Ningependa kuwakaribisha wote. Basi ningependa kupata update kwa fundi mitambo wetu hapo, kama tuko tayari live kwenye Facebook. Bado ndo naweka. Okay. Karibu. Karibuni wote. Mbona inaonyesha Jackson Limo? Katibu. Ashukuru mageni. Katibu. Naam. Nakusikia. Sasa mimi sijui kama tuko live au. Nabonyeza wapi? Hebu subiri. Iko live. Tuko live. Okay. Ndio. Asante mchungaji. Yes, tuko live. Okay, asante. Karibuni wote. Dada Vicky, sijui kama yupo ameingia. Nimeingia. Naam? Ndio nimeingia sasa hivi. Okay, karibu. Basi tulikuwa nakaribisha wote. Basi dada Vicky, naomba utufungulie kwa sala, alafu ili kutunza muda na mchungaji tamkaribisha mchungaji ambaye ataongoza leo, mchungaji Daniel Migera. Karibu dada Vicky. Amen. Thank you. Amen. Basi tuombe. Nasikika? Ndiyo. Yes, unasikika. Ah, okay. Haya. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu tunaliitia jina lako, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu na hatuna Mungu mwingine, hatuna kimbilio lingine wala msaada mwingine bali wewe tu Mungu wetu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Tunalisifu na kulitukuza na kulibariki jina lako takatifu. Tunaliinua jina lako takatifu usiku huu leo Bwana. Asante hata kwa siku njema ya leo ambayo Mungu umetujalia katika maisha yetu. Asante kwa neema ya kuiona siku hii Bwana. Tunakushukuru mfalme wa amani. Tunakushukuru Mungu wa miungu. Tunakushukuru Bwana wa mabwana. Tazama sisi watoto wako tunakuja mbele zako saa hii Bwana kwa unyenyekevu Mungu wa rehema. Tukiomba toba na rehema Bwana. Pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Tumekutenda dhambi Bwana kwa kuwaza, kunena, kutenda na hata kwa kutotimiza wajibu. Nasi tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama Mungu umeahidi utatusamehe dhambi zetu na kutukinga na udhalimu wote Mungu wa rehema. Basi ndio maana tuko mbele zako sasa Bwana. Tunaomba rehema yako. Tunatubu dhambi zetu Mungu wa rehema.
tulizozifanya tukakuchukiza Bwana. Tukaenda kinyume na mapenzi yako. Utusafishe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ututakase Bwana. Uzisahau dhambi zetu Mungu wa rehema. Turudishe tena katika nafasi zetu Mungu mtakatifu ambazo tulitolewa tulipoingia katika dhambi Bwana. Tunaomba ututakase mfalme wa amani. Uturehemu Bwana. Tunaomba toba kwa ajili ya mchungaji wetu Mungu wa rehema. Naye Bwana ili Mungu akaweze kwenda kunena kile ambacho kimetoka kwako Mungu mtakatifu. Tunajiachilia katika uwepo wako na uweza wako. Roho wako mtakatifu akatuongoze, akafungue masikio yetu ya rohoni tukapate kusikia neno lako. Si kusikia tu Bwana bali kulifahamu na kulielewa vizuri Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Mungu mtakatifu ukaenda kusema nasi kila mmoja katika nafasi yake, kila mmoja katika wakati wake. Sawa sawa na mapenzi yako Mungu wa rehema. Tunapokwenda kukianza kipindi chetu hiki Mungu mtakatifu tunakukabidhi Bwana kipindi hiki Mungu mtakatifu. Wewe katawale, wewe katamalaki. Ongea kupitia kwa mtumishi wako Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpake mafuta yako Mungu mtakatifu. Tunaomba umbariki, umtakase Mungu wa rehema. Tunaomba umwachilie yule roho wako mtakatifu Bwana akaseme nasi ndani yake Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi tunakabidhi mkesha huu Bwana katika mikono yako mitakatifu. Tukianza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Asante sana dada Vicky. Basi ningependa tuanze mafundisho haya ambayo yatakuwa na mkesha wa mafundisho haya, ambapo baadaye tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu. Ningependa kumkaribisha tena mchungaji Daniel Megera. Karibu mchungaji. Asante sana mtumishi. Sio kama nasikika vizuri? Unasikika vizuri. Asante sana. Niwashukuru wote ambao mmeshiriki katika kipindi hiki, kwa wale ambao mnatazama live Facebook. Pia karibuni ili tujifunze pamoja, na kwa sababu huu ni mkesha na ni wa maombi na tunatamani kupokea, ningetamani tu kila mmoja tukae kivingine na turuhusu Roho Mtakatifu atufundishe na atupe wepesi wa kusikia kila ambacho amekusudia kusema na sisi, kwa sababu kwa akili ya kibinadamu kuna ambavyo tunaweza tukawa tunatamani kwamba tusikie, lakini Mungu alichokikusudia tukisikie ni kingine kabisa. Kwa ni vyema tukamwachia Mungu na tukamwambia Mungu sema nasi kwa namna ambavyo umekusudia kwamba useme nasi, ili yeye ajidhihirishe na ajitukuze katika maisha yetu, na tukauone usiku huu ni usiku wa neema na usiku wa pekee ambao Mungu anafanya kitu kipya katika maisha yetu. Ninajua viko vingi ambapo ameifanya na anazidi kufanya, na ninajua yako matarajio ambayo ni makubwa zaidi ambayo tunatamani kuyaona, na viko vitu ambavyo tunatamani kuvipokea kwa akili yetu na kwa matakwa yetu. Lakini kwa namna ambavyo tunasikia Roho anazungumza na ananena, tumwache yeye atembee na tukubali kujifunza kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza kitu kimoja chepesi lakini kigumu, ila tuombe Mungu atusaidie kuelewa kwa sehemu. Nimesema ni chepesi lakini kigumu, kwa sababu ni chepesi kusikia ile, ni kigumu kuweka kwenye vitendo. Ila dhamira yangu ni kuona Roho wa Mungu ametusaidia limekaa vizuri na tumesimamia kwenye matendo. Tutajifunza habari ya kusimama imara katika mamlaka ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama imara katika mamlaka ndani ya maombi. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo tumepewa na Mungu, na kuna mamlaka ambayo tumepewa na Mungu.
Wakati Mungu ametuumba, hakutuumba tu kama wapitaji na hakutuumba tu kama wategemezi, wala hakutuumba kama waangalizi au watazamaji fulani, ila aliumba kwa namna moja ya kutawala pamoja naye. Ukiitwa mtawala, maana yake kuna mamlaka fulani imeachiliwa ndani yako, na hiyo mamlaka inafanya kazi masaa yote. Ukisimama inafanya kazi, lakini mamlaka hiyo inafanya kazi unapokuwa umeamua kuitumia na unaiachilia kwa namna ya kipekee. Sasa kuna mamlaka, kuna utofauti wa mamlaka tuliopewa na mamlaka ya kidunia unayopewa na mwanadamu. Mamlaka ya kwetu tunaiona ikiwa na nguvu tunavyosimama vizuri katika maombi. Manake yale mamlaka tunayofanya katika ulimwengu wa kiroho. Sasa hii tunaweza kuitazama kwa namna mbili tofauti. Yako mamlaka katika ulimwengu wa mwili, maana dunia, na yako mamlaka katika ulimwengu wa kiroho, ambapo mamlaka ya ndani ya waliopewa watakatifu wa Mungu. Tulipoitwa kwa majina, tukasimama, tukapewa mamlaka ya kimungu ndani yetu. Na mamlaka tuliopewa yanatufanya tutamke jambo kwa imani na likatendeka. Hata kama limekuwa ni gumu, limekuwa ni zito, tumeona haliwezekani wala halishikiki, lakini yale mamlaka tulionayo ndani yanatupa uwezo na nafasi ya kutamka na jambo hilo likatendeka. Hayo ndio mamlaka ambayo Mungu aliachilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6, Biblia inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Iweni hodari, maana yake kuweni mashujaa, msiogope, ondoeni hofu, maana yake ile mamlaka, kuweni wenye nguvu. Iko mamlaka ndani yenu, ambayo ipo ndani yenu. Anasema Bwana Mungu ndiye anayekwenda na ninyi, hawezi kuwapungukia wala kuacha. Kila mtakaposimama yeye yupo, mtakapoingia yeye yupo. Wakati Musa anazungumza na wana wa Israeli, kulikuwa na vita iliyokuwa mbele yao, waliokuwa wanakipigana na mataifa mbalimbali, wakipigana na miungu ya Ogu. Walipokuwa wakiendelea, akaanza kuongea, anamwambia Yoshua habari zingine za ushujaa na ushindi. Lakini anawaambia wana wa Israeli, msiogope, iweni hodari, kwa maana Bwana Mungu ndiye anakwenda na ninyi, hata wapungukia wala kuacha. Manake atasimama na ninyi kwa ukamilifu aliyowaumba, na kaachilia mamlaka ya pekee ndani yenu. Manake ile mamlaka aliyoyaachilia ndani yenu atayasimamia, hakuhakikisha yametimilika. Sasa shida tunaokumbana nayo ni nini? Hoja na kwa hivi, Wakristo wengi wa sasa wanashindwa au wanashikiliwa mateka kiroho, sio kwa sababu ya nguvu ya adui, lakini kwa sababu hatuelewi wazi mamlaka yetu na wito katika Kristo. Nisikilize vizuri, hii itakusaidia. Wakristo tulio wengi tunashikiliwa mateka kiroho, si kwa sababu ya nguvu ya adui, lakini ni kwa sababu hatuelewi fika mamlaka tulionayo na wito tulionao katika Kristo. Manake hatuelewi nguvu tuliopewa dhidi ya adui. Hatuelewi uhakika tuliohakikishiwa na Mungu dhidi ya adui. Kwa kuna watu wanalalamika usiku na mchana kwamba wamepigwa, kuna watu wanalalamika usiku na mchana kwamba wameumizwa, si kwa sababu tu kwamba adui ana nguvu kuliko wao, si kwa sababu adui ana uwezo kuliko wao,
si kwa sababu mishale imekuwa mikali kuliko wao, si kwa sababu miba imewazidi uwezo, rahasha, ila ni kwa sababu tumetindikiwa na uelewa wa uwezo na nguvu na mamlaka iliyo ndani yetu. Tukielewa nguvu na uwezo na mamlaka iliyo ndani yetu, tunamwona adui ni kitu kidogo sana, maana tuna mamlaka ya kutamka na jambo likafanyika. Maana nguvu yetu si ya kubeba mapanga wala kubeba bunduki. Nguvu yetu iko ndani ya imani. Maana unapigana katika ulimwengu wa roho. Wakati unaona vitu vita ni vikubwa, unatamka kwa jina la Yesu hivi vifanyike. Kwa kazi yako ni kutamka. Ukitamka na umeachilia mamlaka kwa imani, wako adui wanaparanganyika kwa sababu kuna nguvu imekwenda. Sasa tunapotelea sehemu moja, tunapokwenda kwa Mungu kutamka, tunakwenda kwa mashaka. Hatukujiamini, hakujua kwamba kuna nguvu tumepewa na tunapaswa kuitumia. Wakati mwingine tunajawa na hofu, yawezekana nimetamka huyu Mungu hawezi kutenda, huyu Mungu hawezi kufanya, huyu Mungu hayuko, huyu Mungu hafanyi. Hayo ni mashaka yaliyotuondolea vile vipengele vya kutufanya tuwe na mamlaka na haki mbele za Mungu. Tumeshindwa kutumia mamlaka kubwa tuliopewa na Kristo. Mungu ametuita ili kuleta mabadiliko yenye tija ndani ya familia zetu, ndani ya taifa zetu, ndani ya koo zetu, ndani ya ulimwengu huu. Mungu ameachilia mamlaka ndani yetu. Na katika utendaji wa kazi anaofanya Mungu, anafanya kwa kutimiza mapenzi yake, lakini anajiwekea pia mipaka katika shughuli zake duniani. Na hii mipaka anayoiweka, anaachilia sehemu kwa wanadamu ili watende, maana ameumba kuweka utawala na Mungu. Ameumba nafasi yetu kuweka utawala. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Biblia inasema, wakati Mungu anamuumba mwanadamu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mstari wa 26 nasema akatawale samaki na ndege wa angani na wote watambao, akaweka mamlaka ya utawala. Manake vilivyoumbwa duniani vimewekwa chini ya miguu ya mwanadamu. Hakuna kilichoumbwa duniani kilichoambiwa kwamba kitakuwa juu ya mwanadamu. Kitu pekee, kiumbe pekee kilichopewa uwezo na mamlaka ya kutawala ni mwanadamu. Manake nini? Mamlaka uliopewa yanakuondolewa utumwa wa kuitwa mtumwa wa Mungu, badala yake unakuwa mfanyakazi mwenza na Mungu. You are partnering with God. Tukifanya kama ni shughuli za kibiashara, unasema ni mshirika mwenza katika shughuli hiyo. Manake maamuzi mnayofanya yanafanyika kwa pamoja. Na maana Mungu anapoamua kufanya kitu anakushirikisha. Anazungumza na wewe, anaongea na wewe kwa namna ya kipekee. Sasa kwa sababu yale mamlaka yameondoka na tumeondoa usikivu wa kimungu ndani yetu, masikio ya ndani yamefungwa, tumekaa kimateka, tunashindwa kuisikia sauti ya Mungu inapotusemesha. Lakini ukiruhusu yale masikio ya ndani kufunguliwa ukasikia sauti ya kimungu ikusemesha, kuna vitu vipya utakavyokuwa ukivipokea na kusikia vikiteremka na kuachia nguvu mpya ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 8 mstari ule wa 4 hadi ule wa 6 ukienda mpaka ule mstari wa 6 nasema hivi: umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ukianza mstari wa 4 anakuonyesha mwanadamu ni kitu kidogo sana, lakini ameinuliwa, Mungu amemuinua. Mstari wa 6 Daudi anasema mwanadamu huyu mdogo umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Maana yake nini? Umepewa umempa mamlaka ya kutawala vitu vyote. Sehemu maana ya kuwekwa kitu chini ya miguu, maana yake kimewekwa kusalimu amri au kujisalimisha. Maana yake kiko chini yako, kinasikiliza utakacho kitamka, kinatekelezeka.
Kwa hiyo mamlaka tumeiondoa kwa namna moja au nyingine, tukamruhusu adui achukue nafasi tuliopewa ya mamlaka, na tukamwachia adui achike mamlaka juu yetu. Kwa tukaamua kwenda kwa kubembeleza kwa adui, tumwambia adui, unajua mimi nilipewa mamlaka lakini sikujua kama ni ya kwangu, kwao nirejeshe. No. Kuna kitu umepewa kipya ndani yako, na kuna mamlaka ambayo imeachiliwa ndani yako. Mungu ametupa hiyo mamlaka ili tuweze kuifanyia kazi. Mungu ametupa mamlaka ya kutawala duniani. Mungu hafanyi chochote duniani isipokuwa kupitia mtu. Anapotaka kufanya kazi ni lazima apitie mtu. Mungu hashuki. Hutamuona Mungu ameshuka kwa umbo lake la kiungu kuja kuifanya kazi duniani. Mungu anashuka kupitia wateule wake aliowaamini duniani. Na wateule walioaminiwa na Mungu ni mimi na wewe. Ukapewa mamlaka ya kimungu. Acha nikutie wivu usiku wa leo kwamba kuna mamlaka ambayo Mungu amekupa. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Na Mungu hawezi kufanya kitu bila kupitia kwako, kwa sababu kuna mamlaka amekupa. Kuna nafasi ya kipekee ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Kwa ni nafasi ya kusimama mtu wa Mungu, usijidharau, usijishushe, usiruhusu adui kutawala maisha yako. Usiruhusu adui kushika nafasi uliyopewa. Mungu ana nafasi ya kujivuna na wewe. Mungu ana nafasi ya kujivuna ni naye mtu anayefanya kazi pamoja nami. Akitaka kuachilia baraka, hashushi tu. Kuna sehemu zinakopitia, na sehemu zinakopitia ni kwako mteule. Mungu anapotaka kumbariki mtu, habariki tu. Hautasikia kwamba ameshuka ameenda ameachilia, rahasha. Hizo baraka zitapitia kwako. Unless ujue huwezi kushika hizo baraka, zitapitia kwa mwingine. Tumelalamika, tumenungunika, tukasema hatupokei wala hatuoni. Ni kwa sababu tuliacha nafasi yetu ikabebwa na adui. Hatuoni kama Mungu anashughulika na sisi. Ni kwa sababu tumepoteza ile mamlaka tuliyopewa ya kutawala duniani. Mungu alikusudia kutawala dunia, lakini kupitia mamlaka yake aliyowapa wanadamu. Na kusudi la Mungu ni kuifanya dunia kuwa habari sehemu nzuri, lakini hafanyi bila kupitia kwa mwanadamu. Kuna nafasi kubwa mbele za Mungu ambayo Mungu anajivuna nayo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona habari ambayo Mungu alivyomuumba, alivyotumba akaachilia nguvu. Kati amemuumba Adam akaachilia mamlaka ndani yake. Lakini mamlaka ilipoteaje? Mamlaka iliondokaje? Mungu hakumpa adui mamlaka. Wala Mungu hakuchukua mamlaka tulionao akampa shetani. Wala Mungu hakutunyang'anya uhalali wa kutawala akampa shetani. Rahasha. Adam alihamisha mamlaka yetu juu ya shetani. Katika bustani ya Eden ndipo mamlaka yalipoondolewa kwa mwanadamu yakapelekwa kwa shetani. Na shetani alipogundua kwamba hao watu wamepewa mamlaka ya kipekee, akatafuta namna ya kuchukua yale mamlaka. Akaingia kwa ushawishi wa tofauti, akachukua mamlaka kutoka kwa mwanadamu. Lakini mamlaka hayo hayakuondolewa moja kwa moja kwa mwanadamu. Manake shetani alipata tu uhalali wa kukuragai na uone hauna uhalali na mamlaka. Lakini ukiume jawa na roho wa Mungu na nguvu ya Mungu inatawala ndani yako, unajihisi bado mamlaka yamesimama. Hakuna namna shetani anaweza kukaribia kushika mamlaka ulionayo. Na ndio maana ukisimama kitamka vitu vinanyoka na vinatiririka. Kwa sababu gani? Mamlaka ulionayo ndani. Mamlaka ya kimungu ulionayo ndani. Kitabu cha Luka sura ya 4 na ule mstari wa 4. Luka mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa nini Yesu alitumia neno hili? Yesu alipomjibu shetani, alikuwa anarejesha mamlaka aliyomnyang'anya Adamu
na kuyarudisha kwenye mikono ya watu wake. Kumbuka, wakati Mungu amemumba Adamu alikamwambia vitu vyote, matunda yote waweza kula isipokuwa mti huu. Shetani alipokuja akajaribu kutafuta udhaifu, akaachie ile nafasi mwanya uliopatikana, akachukua ile mamlaka. Wakakosa nguvu ya kumwambia Mungu amesema haya matunda tusile na tule haya itaisha. Walipoendelezwa mbele wakasema ni kweli, labda kwa sababu linavutia na linapendeza, ngoja nijaribu, ngoja nifanye hiki. Walipoingia wakapoteza mamlaka waliopewa na Mungu. Na hapo ndipo tulipoanza kuingia kwenye utumwa. Hapo ndipo tulipoanza kuingia kwenye shida. Hapo ndipo tulipoanza kuingia kwenye maumivu. Kwa leo tunapitia kwenye taabu na shida si kwa sababu tu kwamba tumekosa haki. Si kwa sababu tu tumekosa uhalali, hapana. Ni kwa sababu yale mamlaka tuliopewa yamechukuliwa na tumeshindwa kuyatumia. Na sisi kama Wakristo tumekosa kujiamini, tumeshindwa kutumia mamlaka tuliopewa. Yesu alinyang'anya zile funguo akazirudisha kwa wamiliki. Yesu alinyang'anya zile funguo za mauti na uzima akarudisha kwa watu wake. Alipoturudishia, bado hofu ikaendelea kutawala ndani, tukashindwa kuelewa kwamba kilichokuwa kimenyang'anywa ndani yetu kimerejeshwa. Tuna uhalali wa kukitumia, tuna uhalali wa kutamka, tuna halali wa kumpinga shetani na akakimbia. Tumekosa huo uhalali, tumekosa huo ujasiri wa kutumia hiyo mamlaka. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 Biblia inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ameopofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa nini wanadamu wamekosa ile nguvu? Kwa nini wanadamu hatutumii mamlaka? Kwa nini Wakristo tulio wengi tumeshindwa kutumia mamlaka tuliopewa na Mungu? Kwa nini tumeshindwa kusimama imara kwenye mamlaka tuliopewa na Mungu? Ni kwa sababu adui au miungu ya dunia imetupofusha. Hatuwezi kuona, macho yametiwa utandu. Tumevishwa utaji wa uso, tukitiwa ukungu wa namna fulani ili tusiweze kuona ule uhalali na mamlaka tuliopewa. Na kwa sababu tulihitaji hicho kitu tulichopewa ili tuweze kuvuka, tulimhitaji mtu wa kusimama kati yetu na shetani ili kuvunja utawala wa shetani. Na huyo mtu ambaye alitakuwa kuja kuvunja utawala wa shetani ni Yesu, ambaye alishuka kwa umbo la kibinadamu. Na hiyo ndiye pekee aliyekuja kama mtu, akasimama katikati yetu kama mpatanishi, kututoa katika mikono ya muovu ibilisi na kutupatanisha na Mungu. Na alipotengeneza upatanisho na Mungu, akaona bado haitoshi, akasema ni bora kuingia kuzimu. Kuna kitu kilichoshikiliwa, hata kama nikikiacha bado huyu atakuwa na uhalali. Nisikize, hii itakusaidia. Pamoja na kwamba ameingia na kutupatanisha na watu wameona uhalali na kitu kilichoko kimepotea, bado kuna kazi ilikuwa imebaki ya kuchukua funguo. Maana kama angeacha funguo ya mauti, shetani angekuwa na uhalali wa kuchukua, angekuwa na uhalali wa kuondoa, angekuwa na uhalali wa kutufanya anachotaka. Maana funguo bado ameshika. Na ndio maana alikubali kuingia msalabani, akasema ili nikomboe ni lazima nimiliki walichokuwa wamepewa. Kwa akakubali kuingia na kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53 mstari wa 12 Biblia inasema hivi, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafasi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini aliichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Hiyo ni kazi ambayo Mungu aliifanya, kazi ambayo Yesu aliifanya duniani. Usiku wa leo
tunakwenda kumwambia Mungu vitu vya tofauti. Kila mmoja na haja zake, kila mmoja na mahitaji ya kwake, kila mmoja na maombi ya kwake, kila mmoja na ana makusudi ya kwake, kila mmoja na vitu ambavyo vimemuia ndani ya moyo, anasema natamani Mungu afanye kitu hiki, natamani nipokee kitu hiki, natamani nikione kitu hiki. Lakini kuna namna ambavyo tunakwenda mbele za Mungu. Na ndio maana anasema natamani usiku wa leo ukawe ni usiku wa pekee, usiku wa tofauti, usiku wa neema ambayo kila mmoja ataitambua mamlaka aliyopewa na kuisimamia mamlaka na kudai kile kilichochukuliwa ndani yake kikarejeshwe. Na kudai kile kilichoibiwa kikarudishwe. Na kudai kilichochukuliwa kikarudishwe. Haijalishi umepitia uzito gani, haijalishi umepitia mapito gani, haijalishi umedhihakiwa, umedharauliwa, haijalishi maumivu, haijalishi shida ulionayo, una mamlaka ya kutamka na vitu vikafanyika. Kazi yako ni kutamka, uitambue mamlaka ya kwako na namna ya kuitumia mamlaka. Ukijua namna ya kuitumia mamlaka, magonjwa si shida kwako. Magonjwa si sababu kwako. Maumivu si sababu, mateso sio shida, sio issue. Kazi yako ni kutamka, jambo hili halipo na halitakuwepo, jambo hili halifanyiki na halitafanyika. Kitabu cha Isaya sura 54 nasema hivi, sura mstari wa 4, usiogope maana hutatahayarika wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hautayakumbuka. Mamlaka iliyo ndani inaumba kitu kipya ndani yako. Kuna vitu unavihitaji, umebaki ni mtu wa kubembeleza, mtu wa kuomboleza. Lakini Mungu anaangalia tena anasema, anayeomboleza nimempa mamlaka ya kutamka na apokee. Anayeomboleza nimempa mamlaka ya kuchukua. Anayeomboleza nimempa mamlaka juu ya vyote vilivyo duniani, nimetia chini ya miguu yake. Anayeomboleza nimempa haki, yeye ni mrithi wa hivi. Kwa kuna kiwango kinachofika tufute machozi ya maombolezo, tumwambie Mungu ulitupa mamlaka na sisi tunachukua kilicho halali yetu. Shetani hana namna ya kushikilia maisha ya kwako, shetani hana namna ya kushikilia familia ya kwako, shetani hana namna ya kushikilia ndoa yako, shetani hana namna ya kushikilia watoto wako, shetani hana namna ya kushikilia kazi yako, shetani hana namna ya kushikilia nyumba yako, shetani hana namna ya kushikilia maisha ya kwako. Maana umepewa mamlaka juu ya hivyo, umepewa mamlaka ya kutamka, umepewa mamlaka ya kushinda, umepewa mamlaka ya kurejesha vilivyochukuliwa, umepewa mamlaka ya kutamka na vikafanyika. Come on, nyanyuka, ni wakati wako wa kutamka, mwambie Mungu, hivi vinarejea, shetani alishika, vikaachiliwe, shetani alichukua, vikarudishwe, hajarisha aliiba vipi. Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Yawezekana kuna vitu ambavyo unaona kama labda vimechukuliwa, hata kama waliroga mchana na usiku, wao walioingia usiku kaviangushe mchana kwa upe wakitazama, maana una mamlaka. Unaambia waliroga na wakachimba makaburi usiku wa manane, sisi kazi yetu ni kuvifunua usichana mchana kwa upe kwa macho yao mawili wakitazama, maana mamlaka tumepewa na nguvu tumepewa. Wamekutangazia umasikini, sema umasikini sio wa kwangu. Wamekutangazia magonjwa, sema magonjwa sio wa kwangu. Wamekutangazia maumivu, mwambie maumivu sio wa kwangu. Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Mungu anafanya kitu kipya ndani ya maisha yako. Waliokunenea una mamlaka ya kufuta walionena. Waliokutamkia una mamlaka ya kufuta waliotamka. Walikuona huwezi kusogea, una mamlaka ya kufuta. Musa anawaambia wana wa Israeli, msiogope wala msitahayarike wala msifadhaike. Ukirudi katika kitabu cha Waebrania sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 5 inasema hivi, usiogope kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Mstari wa 10 inasema hivi, hata twadhubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini, hata twadhubutu kusema. Maana yake nini? Tuna mamlaka ya udhubutu. Hakuna hofu iliyowekwa ndani yetu.
Hakuna mashaka yaliyowekwa ndani yetu. Hakuna wasiwasi ulio ndani yetu. Tumepewa uhuru na uhalali wa kutamka bila kuangalia ni wachawi wangapi wamekaa, bila kuangalia ni vinyamkera vingapi vimekaa, bila kuangalia majinamizi yaliyokaa, bila kuangalia wagongo waganga waliokaa, bila kuangalia kiwango cha maadui waliotuzingira, bila kuangalia kiwango cha wenye nguvu walio mbele yetu, walio pembeni yetu, nyuma na mbele, waliokaa kando kando yetu. Tunayo mamlaka ya kutamka, Bwana amesema nitakuwa mzima, uzima ni wangu. Bwana amesema nitapokea baraka, baraka ni zangu. Bwana amesema wanangu watapona, uzima ni wao. Bwana amesema ndoa yangu ni nzima, ina afya. Bwana amesema nitasonga mbele, lazima nende. Bwana amesema nitaajiriwa, ajira ni yangu. Bwana amesema nitapokea miujiza, muujiza ni wangu. Hiyo ndio Bwana amesema. Tamka kwa ushindi, tamka kwa imani, tamka kwa ushujaa, tamka kwa mamlaka uliopewa na Bwana. Anasikia ukitamka, shetani anasema no, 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 huyo sio mtu wa kumwendea, maana anajua nafasi ya mamlaka yake, anajua nafasi aliyopewa. Hata kama nikienda, anajua uhalali aliyopewa na uhalali alionao mbele ya Mungu wake, sina namna ya kumtoa. Sijui kama nazungumza na mtu usiku wa leo. Yawezekana mahali ulipo kuna vitu ambavyo vimekufuata ukakata tamaa, ukasema hapa siwezi kwenda, hapa siwezi kusogea, hivi haviwezi kufanikiwa, hivi siwezi kuifikia, yawezekana hiki sio kiwango changu. Yawezekana kuna namna umeona watu wakisoga, sema no, hawa sio viwango vyangu, mimi labda sijafika huko, inabidi nijishushe niwe chini. Wewe sio wa chini, mtu wa Mungu. Wewe ni wa juu, tena juu zaidi. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Yako mamlaka yamewekwa ndani yako. Nyanyuka sasa, katumie mamlaka yako. Simama kwa mamlaka yako. Nenda katamke, vitu vitakufuata. Maana hayo ndio uliopewa. Na Mungu ana kusudi na maisha ya kwako. Mungu ana kusudi na maisha ya kwako. Yesu alitununua kwa damu yake. Wewe sio wa kawaida. Haukununuliwa kwa fedha, haukununuliwa kwa dhahabu, haukununuliwa kwa marumaru, haukununuliwa kwa manukato ya aina yoyote. Ulinunuliwa kwa damu, mtu kutoa uhai ili uwe mzima, ili akurejeshe mamlaka ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, waistahili wewe kukitua hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Wastahili wewe kukitua hicho kitabu kipi cha hukumu na kuifunua mihuri iliyowekwa makosa ulivyokuwa umehukumiwa, mihuri iliyogongwa kwenye nyaraka zao kwamba haustahili. Biblia inasema yanayestahili ni Yesu aliyekufa, akanunua kwa damu, akatununua kwa damu, anakichukua kitabu kile na kuifunua ile mihuri. Maana kwa damu yake tumenunuliwa tu watu huru tena, si mateka na si wafungwa, si wa... we are not slave no longer, we are free. Mungu ametununua, Yesu ametununua kwa damu, akatoka kwenye mateka, akatustahirisha mbele za Mungu tulikokuwa tumeondolewa kwamba hatustahili. Biblia inasema akakubali kuchinjwa, akamwaga damu kama mwanakondoo, akatununua kwa hiyo damu, akatupatanisha na Mungu, akatupa uhalali. Ndoro katika bustani ya Edeni, akaingia kuzimu, akayachukua upya. Mihuri iliyokuwa imesainiwa akaifungua, akatutangazia uhuru na ushindi. Maana yake tuko huru,
tumeondolewa kwenye vifungo vilivyokuwa vimetukabili, tumeondolewa kwenye mateso yaliyokuwa yametusonga songa, tumeondolewa kwenye miba iliyokuwa imetusonga songa, tumeondolewa kwenye vitanzi tulivyowekewa, tukatangaziwa kufa kesho, tukatangaziwa kufa kesho kutwa, tukatangaziwa kufa mwezi ujao, mwaka ujao. Mungu anasema hawatakufa tena, maana damu yangu imenena yaliyo mema juu yao, damu yangu imetangaza uzima juu ya maisha yao, damu yangu imetangaza ushindi wa maisha yao. Katika nyumba zao ni mafanikio na kuendelea, katika nyumba zao ni baraka na furaha na kicheko na kuendelea. Hakuna majonzi wala huzuni, hakuna maumivu wala mataabiko. Hiyo ndio ambayo Mungu alitamka ndani yetu, na kaachia mamlaka ya kwamba nendeni mkatamke na muombe, mtakachokisema kitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukapewa mamlaka katika Mathayo 14 anasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Hayo ndio mamlaka. Tumekaa tunalamika, tunanungunika, sio wakati wa kunungunika, ni wakati wa kusimama tena upya. Ambie Mungu, nimetambua nafasi yangu, nami ninasimama, nami ninakuja kwa namna tofauti. Mungu anakwenda kutenda kazi kwa namna ya kipekee. Enda kasome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15. Viko vitu ambavyo Mungu anaviachilia ndani yako. Viko vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Na ukiruhusu kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka 20. Bwana anawaambia nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini anamalizia, nami nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Maana yake nini? Kila mtakachoingia nitasimama na ninyi. Kila mtakachokitamka nitakuwepo kukitimiliza. Ukitamka tunataka uzima, yeye yupo kutimiliza uzima. Anauachilia ndani yetu. Mungu ameweka vitu vipya ndani. Ameachilia uzima ndani. Ameachilia ushindi mkubwa ndani ya maisha yetu. Sasa unajiuliza swali. Kama nahitaji kusimama kwa Mungu, kama nahitaji kusimama imara katika mamlaka ndani ya maombi, nawezaje kusimama? Nawezaje kusimama? Viko vitu kadhaa ambavyo tunatamani tuviangalie namna ya kusimama katika Mungu. Jambo la kwanza, kaa ndani ya Kristo. Kaa ndani ya Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini unakaa ndani ya Kristo? Unapokaa ndani ya Kristo, una uwezo wa kuomba vitu vilivyo moyoni mwa Mungu. Maana yake nini? Ukaribu ulionao na Mungu unakupa uhalali wa kujua mawazo ya Mungu, na unakupa uhalali wa kujua Mungu anachokuwazia. Na unapoomba utaomba sawasawa na kile ambacho Mungu amekusudia kukupatia. Kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 5, Biblia inasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Manake ukikaa ndani ya Mungu aliye mzabibu, kuzaa kwako ni zaidi. Maana kutazaa matunda yaliyo bora, kuzaa matunda yaliyo mazuri. Manake utaomba sawasawa na Mungu, na utatenda sawasawa na Mungu. Na ukikaa ndani ya Mungu, manake una experience na unaweza kupractice na unaweza kuexercise ile mamlaka uliopewa na Mungu. Vile vitu vilivyoachiliwa ndani yako vya kimungu vinaanza kunyanyuka. Manake aliye ndani yako ana mamlaka, na kikaa ndani yako anaanza kuyanyua ile mamlaka, yanaanza kujitokeza ndani yako, na utamkaji wa kwako unabadilika, unatamka kwa mamlaka. Manake viko nguvu inatenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Kristo, kaa ndani ya Kristo ili uweze kusimama imara katika mamlaka ndani ya maombi. Unapomba kwa uona uhakika, unapokwenda mbele za Mungu umekaa ndani ya Kristo. Unapokwenda kuomba umekaa ndani ya Kristo. Usiende tu kwa ajili ya kusema nimepewa mamlaka. Kuna mamlaka unaweza kwenda matumia mamlaka ya kwako, lakini natafuta mamlaka ya kimungu iliyo ndani yako uliyopewa. Si kila mamlaka inafanya kazi kama unayotamka. Ila nazungumzie mamlaka ya kimungu iliyo ndani yako, mamlaka uliyopewa na Mungu. Mamlaka iliyoachiwa ndani yako. Hiyo mamlaka ikisimama na ikafanya kazi ndani yako, kuna vitu vingine uta experience ambavyo hukuwahi kufikiri kama ungeweza kuvikutana navyo.
Jambo la pili. Jambo la pili. Kuwa dhabiti katika maombi na kuwa tayari kwa vita. Kuwa dhabiti katika maombi na kuwa tayari katika vita. Maana yake nini? Uwe tayari na uwe imara kwenye maombi. Hiyo iwe ni ngao ya kwako. Iwe ni sehemu tegemeo lako. Manake, maana ya kuwa tayari katika vita, manake maombi ifanyike kuwa sehemu. Maombi ifanyike kuwa sehemu ya silaha. Ukinyanyua na ukitamka, kuna vitu vinavyofanyika ambavyo hakuna aliyewahi kufikiri kama ingefanyika. Uko imara katika maombi, hakuna hautikiswi kwenye hiyo nafasi. Hutikiswi wala huyumbishwi. Ukisimama unasema ninamjua ninayemtumikia, ninamjua ninayemwabudu, ninamjua ninayemwendea. Yeye ana nguvu na yeye yu hai. Ukisimama kwenye vita una maombi kwako ni silaha. Ukichanganya na neno, ukisimama unaambia maombi sibebi silaha, sibebi rungu. Nilipewa mamlaka moja. Nikitamka mambo yanatendeka. Ukisoma kitabu cha Efeso, Biblia inasema vaeni silaha. Vaeni silaha, Efeso 6. Jivikeni silaha viunoni mwenu ili mkapambane. Kuna vitu vilivyotamkika mahali hapo. Waefeso 6. Biblia inasema mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, tueni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi mameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa kufungiwa kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Vaeni silaha za Mungu kuweza kupambana na huyo mwovu. Kupigana kwetu, kupambana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya mamlaka na pepo za mwovu ibilisi. Maana yake unapigana na adui usiyemuona. Acha nikwambie kitu kimoja. Ni heri ukapambana na adui unayemuona kuliko adui usiyemuona. Maana unapambana na mtu ambaye hujui amejipanga kwa namna gani. Unapambana na mtu ambaye hujui amebeba silaha za namna gani. Unapambana na kitu ambacho hujui kina nuclear za aina gani. Adui unaweza kumuona ukipigana naye physically, utajua amebeba silaha gani na unaweza kukwepa. Lakini adui unayepigana kwa namna usiyemuona, huyo ndo adui mbaya kuliko adui wote unayemjua. Maana anakuja na mizinga ambayo huwezi kuiona unless umesimama sawasawa, umejipanga kweli kweli, umezivaa silaha ambazo zinaweza kuzuia mizinga ya aina yoyote ambayo itatumwa na huyo adui. Na hiyo ndio tulipewa kama ukikaa kwenye maombi, kuna kitu kinachofanyika cha ziada. Maombi uliomba leo yatakusaidia kesho. Acha nikwambie kitu. Kuna watu mliomba maombi ya miaka 10 iliyopita na matokeo yake mmekuja kuiona miaka michache ambayo umepitia. Manake kuna vitu ulivifanya ukajisahau kama ukuomba ukapita hatua ambao hukujua umenusulika vipi. Kile sehemu ya kunusulika si kwamba ulinusulika tu. Ile akiba ya utayari wa maombi uliokuwa nayo ndio ilikuwa ikifanya kazi. Kwa kuna hatua ilifika ile maombi bado Mungu alikuwa anakumbuka kuna kitu likiomba cha ulinzi, na Mungu akaachilia ulinzi ndani yako. Ule ulinzi ukaanza kufanya kazi. Uko katika eneo la adui. Na adui yuko kazini.
na adui anapambana. Mishale ya moto inatumwa, lakini maombi, maombi ni ngao imara mbele za Mungu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Simama juu ya ahadi za Mungu. Simama juu ya ahadi za Mungu. Ziko ahadi ambazo Mungu ameachilia, na ziko ahadi ambazo Mungu ametuahidi, na ziko ahadi ambazo Mungu ameweka ndani yetu, na sisi tunapaswa kuzitenda kazi na hizo. Mwanadamu na mtu wa Mungu hukumbwa tu kwa bahati mbaya. Mungu alijua kuna kitu na kuna sehemu inaelekea, akaachilia ahadi katika maisha yako. Watu wengi tumemsikiliza adui akitunongoneza masikioni mwetu, tukasahau kwa Mungu aliachilia kitu cha thamani sana maishani mwetu. Tukasahau kama Mungu aliachilia kitu cha kipekee juu ya maisha yetu. Ahadi za Mungu juu ya familia yako, ahadi za Mungu juu ya maisha yako, ahadi za Mungu juu ya familia, juu ya watoto, juu ya maisha yako ya kawaida. Mungu ameachilia ahadi za ulinzi mkubwa sana katika maisha yako. Ukisimama na hizo, Mungu anatenda. Na kuna wakati mwingine ukienda kwa Mungu, unaenda kumkumbusha ahadi ambazo ameahidi. Kuna wakati mwingine tunashindwa kwenda kwa Mungu kwa hoja, kwa sababu hatukwenda, hatujui mamlaka tuliyopewa. Ukikumbuka kwamba Mungu alikuahidi na ni haki yako ya kudai, unamwambia Mungu, nimekuja kudai, maana uliniahidi. Ahadi Mungu anakumbuka, ila nasubiri na sisi tutamke. Si tu kwa sababu umesikia amesema atatenda, atakwenda. Kuna sema ametulia na subiri na uende ukatamke ili atende. Mstari wa 18 Mathayo sura 16 Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu hautalishinda. Ahadi ambayo Mungu aliitengeneza akaiahidi kwa Petro juu ya kanisa. Sasa kanisa si jengo, kanisa si matofali, kanisa sio miti. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mimi, kwamba tukifundishwa tukaelewa, shetani hata kuwa na mamlaka ya kutushinda. Biblia inasema mwili wako ni hekalu takatifu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake ni kanisa ambalo Mungu anakaa ndani yake. Kama wewe ni kanisa, maana yake ni kanisa lililoandaliwa kiasi kwamba shetani hawezi kulishinda hilo kanisa. Siongelei habari ya jengo, ninaongelea habari ya mwana wa Mungu aliye hai, aliyepewa mamlaka na aliyetengenezwa kama hekalu takatifu ambalo Bwana anakaa ndani yake, aliyetangaziwa shetani hatapata nafasi ndani ya maisha yake. Nenda kasome kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23. Uone kitu kipi ambacho Mungu anaachilia ndani yako. Hesabu sura ya 23 mstari wa 23. Biblia inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu. Na mimi natamka usiku wa leo, mtu wa Mungu uliyeitwa, hapana magonjwa juu yako, wala hapana magonjwa juu ya nyumba yako, wala hapana majanga ya juu ya kazi, wala chochote kinachokuhusu. Ili haya mambo yakazungumzike, ni mambo gani Mungu amefanya juu yako. Haya mambo yakafanyike ushuhuda ya kuitangaza kweli ya Mungu, ya yeye makuu aliyeyatenda ndani yako. Hakuna uchawi juu yako wala uganga utakaosimama ndani yako. Mungu anakwenda kusimama na kukutetea. Jambo la nne. Jambo la nne. Jua na omba kwa kutumia neno la Mungu. Maana yake nini? Fahamu neno na omba kwa kutumia hilo neno. Biblia
imejazwa maandiko unayoweza kutumia katika maombi, lakini huwezi kuitumia kama hujaielewa hilo neno, kama hujaijua hiyo Biblia. Biblia imewekwa maandiko ya ahadi, imewekwa maandiko ya mamlaka na uhalali tuliopewa. Lakini tumekosa hayo mamlaka kwa sababu tumeshindwa kuelewa kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yetu, na kile kilichoachiliwa kimewekwa katika maandiko. Kwa tukikosa namna ya kutumia Biblia na namna ya kusoma Biblia, maana kuna vitu tunavyovikosa, na hapo ndipo tulipovishwa tu taji na tukaondolewa uhalali wa, yani ile nguvu na hamu ya kuendelea kulijua neno. Ilipoondoka tu tukaekewa hofu ya malalamiko, kwa hatuwezi, hatufanikiwi, wala hatuwezi kusogea. Lakini shetani alijua, akaondoa hicho kipengele tu, hamu ya kukaa chini na kutafakari neno. Maombi mengine, maombi ya kutangaza, maombi ya kusema, ya kutamka ushindi, ni njia kuu ya kutumia mamlaka yako katika sala. Ni njia kuu. Unapomwambia Mungu, unapatangaza, nimepokea, nimepata, nashika, nakamata. Unavyotamka ile mamlaka, kuna nguvu inayoshuka. Na uwe na uhakika, wakati unaomba ukiwa unatamka kwa hiyo mamlaka, ujue hauko peke yako. Maana shetani yuko kazini na anajua wewe ndio mbaya wake wa kwanza. Kabla nikusaidie kwa mna hii, shetani haangaiki kuwatafuta walio wa kwake. Shetani anatafuta wale watakatifu wa Kristo wasio kwa wa kwake, ili awaingize kundini. Kwa unaposikia shetani anang'ang'ana, haangaiki na wapagani. Kwa unapokaa ukarelax ukasema mimi ni mtakatifu, siwezi kuomba, unafungua njia na nafasi ya shetani kutawala maisha yako. Maana shetani hana muda wa kung'ang'ana na waliokwisha kuamiliki. Anatafuta wale waliokuwa jeuri, waliojifanya wao ndio wanajua kuomba, waliojua wao hawezi kumwacha Mungu. Hao ndio wanaotafuta. Maana yake ni wewe ndio unayetafutwa uondolewe kwenye laini ya kimungu, uingizwe kwenye laini ya shetani ili akakutumikiza sawa sawa. Nenda kasome kitabu cha Daniel sura 3 mstari sura 9 mstari 3 mpaka 19. Uone maombi ya Daniel aliyokuwa akifanya. Yamkini kama unaweza kukumbuka angalau ukaiomba ile sala ya Daniel, utajua namna ya magumu aliyokuwa akipitia alipokuwa akiomba, na maombi aliyokuwa akiyapeleka kwa Mungu. Alipojibiwa, adui akazuia katika anga, akazuia majibu yake, akaendelea kulalama mbele za Mungu bila kuchoka. Na hapo ndipo Mungu anapoachilia malaika wa vita, anasema mbona nimeshajibu, mbona nimeshaachilia, mbona hao wameshataka kupokea. Yuko adui amezuiria. Yanahitajika mamlaka ya kumwamuru huyo adui aachie ili upokee ulichokuomba. Yamkini majibu ya kwako ya maombi uliyoomba umeshapewa, yamejibiwa muda mrefu. Shetani ameweka tu uzio katika anga. Yanahitajika mamlaka ya kwako kutamka ili uweze kuondoa kizuizi kilichopo upokee maombi ya kwako. Na kuna wakati tunaomba Mungu anasema no, niisha kujibu. Manake amesha kujibu. Una mamlaka uliopewa, tumia mamlaka uliopewa ili uvute iliyo halali ya kwako, ili ufungue kilichozuiliwa na ukipokee. Mamlaka. Wakristo wengi tumeshikwa mateka kiroho, si kwa sababu ya nguvu ya adui, si kwa sababu kama adui wana nguvu sana, si kwa sababu wachawi wana nguvu sana, si kwa sababu waganga wana nguvu sana, si kwa sababu mapepo yana nguvu sana. Ni kwa sababu hatujajua namna ya kutumia mamlaka tuliyopewa. Kwa kuna vitu ambavyo tunaviona vinazidi kuwa vigumu katikati yetu, tukahisi hivi haviwezi kusogea. Ni kwa sababu tu hatujajua namna ya kutumia mamlaka tuliyopewa. Na tukijua namna ya kutumia mamlaka tuliyopewa, hatuhitaji tena kutumia nguvu. Ni swala la kutamka, unamwambia shetani, mahali ulipokaa hapo sio pa kwako. Maana unahitaji kuondoka, unahitaji kupisha. Na akisikia sauti imetamkika na kapima ndani ya roho, akaona kuna mamlaka ya kimungu imejaa ndani yake, hapo ndipo anaposema kwa kweli
hapa sio mahali pa kwangu. Kwa kweli hapa siwezi kukaa tena. Kwa kweli hapa siwezi kuvumilia wala siwezi kustahimili. Hakika nilichukua ni vya kwako, ninarejesha tena hivyo chukua. Hakika nilitesa watoto wako, nimeachilia hao wana amani. Hakika nilifunga kazi ya kwako, nimeachilia nendelea. Utapanda vyeo, utapanda zaidi, utafanikiwa, utapokea, maana nilizuia ila mamlaka ulionayo yanapita zaidi mamlaka niliyonayo mimi. Mamlaka uliovishwa ni juu ya mamlaka ya kwangu. Shetani anaelewa ukiongea, shetani anaelewa ukitamka, anahitaji mtamkaji atakayesema ninayo mamlaka niliyopewa na Mungu. Tamka kwa mamlaka na vitu vingine utavipokea. Ni swala la kutamka mpendwa. Mimi sijui wewe unapitia magumu gani, sijui unapitia shida gani, ila natamani usiku wa leo kwenye haya maombi tukamwambie Mungu kitu cha tofauti. Hata kama tulikuwa hatujazoea kumwendea Mungu kwa namna hiyo, lakini mwambie Mungu, ninajua kuna namna ambavyo nilikaa, lakini leo nataka nipokee kwa namna ya tofauti. Ninajua nilizoea kweli, nimepokea, lakini leo naomba iwe neema ya kwangu. Hata kama umewatendea wengine, lakini leo hii leo ni ya kwangu, nikumbuke nipokee kwa namna ya kipekee. Hata kama sikujua namna ya kutamka, lakini neema yako inanitosha nipokee. Na Mungu ni mwaminifu, atakupa sawasawa na hitaji lako. Jambo la tano. Mtazame Mungu wakati wa vita. Mtazame Mungu wakati wa vita. Wakati unaomba unatumia neno, focus ya kwako iwe kwa Mungu. Najua unapoingia kwenye maombi umetangaza vita. Na ukitangaza vita, manake adui wanakuja na mishale ya kwao na kila aina ambayo wamekusudia. Lakini kazi ya kwako ni kumtazama Mungu. Na adui atajaribu kukutisha na kukatisha tamaa kwa mamlaka yako. Lakini ukishafikia hapo, unaondoa focus kwa Mungu. Unaanza kufikiria mambo uliyopitia. Kunakuwa na distraction ambayo haifai na inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Unajikuta unaenda lakini unaishi kwamba hatunachokiomba hatuwezi kufanikiwa tena wala hawezi kujibiwa tena. Na yamkini hata saa hii usiku napoongea kwa mnao nitazama kupitia Facebook, kwa mlio live, kuna vitu ambavyo mmepitia ambavyo vinazidi kuja, mmeomba mkaona lakini hapa mimi siwezi kupokea, ukajikatia tamaa, ukaona hapa sio pa kwangu tena, ukaumia zaidi, ukasema kila nilichokiomba hapa hakiwezi kwenda. Umefikia kiwango hicho ukasema ni bora nikae tu ili niweze kupita. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, kazi ya adui ni kukuondoa kwenye barabara iliyo sahihi. Kazi anakukumbushia ili akutoe kwenye reli uliyokuwa nayo. Wakati mwingine umekaribia kufikia kiwango cha kusikia unapokea majibu ya kwako. Kile stage umefika kupokea, ndipo nakumbuka mapito uliyopitia ya nyuma, ndipo nakumbuka maadui nao, ndipo nakumbuka walikufanyia nini adui zako, ndipo nakumbuka ndugu wamekutenga vipi, ndipo nakumbuka majaribu uliyopitia, ndipo nakumbuka machozi ulionayo. Hiyo ndio kazi ya adui, anarejesha kumbukumbu zilizopotea ili aweze kukuondolea uwepo wa Mungu na uondoke mahali hapo na usiweze uconnect. Na ukikosea uconnect, manake majibu uliokuwa umetarajia kupokea yanapozi kwanza, maana mtazamo wako kwako hauko mahali hapo na huwezi kupokea. Na ukitoka unasema kwa kweli nimeomba masaa 110 wala sijawahi kupokea tena, nimeomba masaa 1000 wala sijawahi kupokea tena, na ukasema Mungu ni kiziwi wala hasikii, Mungu ni kipofu wala hanioni. Nataka nikwambie usiku wa leo, Mungu si kiziwi wala si kipofu. Mungu anasikia na anakuona. Adui amekuondoa kwenye heli, mtazame Bwana, baki kwenye heli, baki kwenye msimamo, tembea mbele, Bwana anatoa majibu na unapokea majibu yako. Achana na adui anayekutikisa. Achana na adui anayekumbukiza vitu vingine. Anakuondoa kwenye reli na ile ambayo Mungu amekusudia. Mtazame Mungu. Unaweza kujiuliza, mchungaji unasema nini mahali hapa? Maana hapa ndipo watu wengi tulipokwamia. Hapa ndipo adui alipotekea ufahamu wetu. Hapa ndipo adui aliposhikilia ufahamu wetu. Hapa ndipo adui anapotumizia.
tunajiuliza nini kinachofanyika? Hiki ni nini kinachoendelea? Ni namna gani naweza kutoka mahali hapa? Hii inatokaje leo? Nitavukaje? Adui ameshika ule ufahamu na tukashindwa kuona namna ya kuweza kutoka. Iko namna ya kuweza kuvuka na iko namna ya kuweza kutoka. Ni kuweka focus kwa Mungu. Tumwambie Bwana, macho yetu yamekutazama wewe. Haijalishi nimepitia nini, haijalishi nimeumiaje, haijalishi nilipitia nini. Leo yangu sio jana yangu, na leo yangu sio kesho yangu. Wewe unajua ulichonipangia ni kizuri zaidi kuliko cha leo. Cha leo ni kizuri kuliko cha jana. Maana wako wengi walitamani kuwa kama mimi lakini hawakufikia. Hiyo neema ambayo Mungu amekupa ukafika mahali ulipo, hiyo ndio neema itakayokuvusha ufikie huko nako unataka kwenda, na hiyo ndio neema Mungu aliyoiachilia. Come on, kamata nafasi yako kwako. Acha shetani asikutoe kwenye reli, baki kwenye line. Tumia mamlaka uliopewa na Mungu, ukamata ulicho hakikishiwa na Bwana kiwa cha kwako. Huo ndio urithi aliyokuambia Bwana utaushika. Na ni wa kwako. Ni wakwako, wala uhitaji mtu kukuambia. Na nakasome kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 na kile kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 14. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Nere Yeremia sura ya 5 ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yeremia: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mmesema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Sio kama neno ninachokizungumza. Bwana atafanya maneno yake kwenye kinywa chako kuwa moto. Na hao watu ni nani? Adui kuwa kuni. Na moto huo utawala. Mamlaka uliopewa na Mungu. Jambo la sita. Jambo la sita. Changanya sifa na maombi. Au maombi na sifa. Unapomwabudu Mungu, unapoomba kwa Mungu na ukaweka sifa ndani yake, iko nguvu ya ziada inayoshuka. Na liko bubujiko unalosikia lisiokula kawaida. Watu wengi huwa tunahisi wakati ukiomba na unasikia sifa inashuka, na ukaona huwezi kumsifu Mungu, ukaona hii ni swala kawaida. Kuna kitu ambacho tunakikosa, maana kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia wakati wa sifa. Acha nikwambie, kuna nyakati ukiomba na roho Bwana akashuka sawa sawa, unaona maombi hata hayawezi kwenda, unaamua kuomba kwa sababu ya kupitia sifa. Unabadilisha maombi yanakuwa ni nyimbo za sifa, unashandarize mbele za Mungu kwa sifa. Hiko vitu vinashuka. Mungu anazidi kuachia vitu vya tofauti ndani yako. Maombi na sifa, au changanya sifa na maombi kwa pamoja. Uweze kuiona hiyo nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu. Kuna wakati unaposifu, kuna vitu unavitamka kwa mamlaka na vinafanyika na Mungu anavitenda bila wewe kujua kama imefanyika. Na yamkini kuna watu uliona wakati mimi hawakusemeshwa wala hauko. Na kuna wakati ulipokuwa kwenye maombi ghafla ukasikia hali zao zimebadilika. Nikikutana hali zinabadilika. Si kwamba ni kwa sababu tu wamekuona au wamefanya kitu kingine, no. Ni kwa sababu ya maombi uliyofanya yameanza kufanya kazi, yanabadilisha moja baada ya jingine. Adui wanageuzwa kutokana na nguvu iliyoshuka wakati tunamwabudu Mungu. Jambo la saba. Jizoeze kufunga mara kwa mara. Maombi
ya kufunga. Unapokuwa ukienda kwa Mungu kwa kufunga, manake nini? Kufunga hukupa nguvu ya kiroho na nguvu ya kusimama imara dhidi ya adui yako. Unapofunga unatiisha mwili na unainyanyua roho kuwa na nguvu. Manake utisho wa kimungu unaongezeka zaidi. Labda hujanielewa. Wakati ukisikia njaa au tumbo limepata njaa, kuna alamu linaweka. Linakuambia sasa nina njaa. Na ukisogeza kidogo, unasikia linaanza kupiga mistari, linaanza kunyosha rura. Ikipita rura ya kwanza unasema no. Labda nitafute maji ya kunywa nipoza kwanza. Ukiweka maji umelichokoza, inaongeza rura ya pili, inaongeza rura ya tatu. Inakuchukulia muda ambao ungeweza kufanya mambo mengine, ukatafuta namna ya kuondoa zile rura ili uweze kuweka tumbo likae sawa. Na ile njaa ikiondoka, tumbo linasema sasa nimeshiba na nimekaa sawa, ninataka kulala. Ukisikia kama nataka kusoma Biblia, tumbo linasema no. Mwili umegoma, mwili unasema umeshanipa haki yangu niliyotaka, sasa nataka kupumzika. Na kupumzika nasema nataka kulala. Ukienda ukilala, ukiamka unasema no, umeamka, sasa nataka kingine, mara nataka kuongezea dozi. Petroli imesha, nataka kulicharge tena. Unatafuta bites zingine unaongezea. Ukimaliza unasema sasa kuna kazi zingine endelea, miayo inaongezeka. Unaanza kutembea kwa namna hiyo. Ukifikia hatua kusema nataka kufungua Biblia, nasema no. Huso wakati wa kusoma Biblia, maana hiyo inanipotezea wakati. Ni wakati wa kuangalia runinga, ni reflect kidogo. Unasahau kushika Biblia, mwili unakuendesha. Unasema ngoja niangalie leo kuna movie fulani, kuna tamthilia fulani. Ukikaa maridadi, mwili umefanya na umeridhika, hapo ndipo umejisikia. Na ukimaliza unasema hujasahau, ratiba yangu bado ipo. Ratiba yangu ni saa 12, lazima niongeze dozi. Unaingia saa 12, hata kama umechelewa, utalazimika kutafuna hata kibichi ili mradi tumbo likae sawa. Maana limezoea ratiba uliyoiwekea na limekulazimisha kuweka kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo roho inapoongea kwa upole, lakini kumbuka nidhamu yangu, kumbuka nidhamu yangu. Na ukishashiba mwili ukamwambia sasa nina nguvu, naweza kufanya chochote kile. Sasa nina nguvu, naweza kwenda kokote kile. Hakuna mwenye njaa aliyeanzisha ugomvi wa kupigana na watu. Come on. Hakuna mwenye njaa aliyeanza kutukana. Hakuna mwenye njaa aliyeweka vurugu. Aliyeshika zote ni aliyeshiba. Tumbo likishiba linakwambia mwili una nguvu. Ukisikia mtu amekutikisa na kwambia wewe ni cha mtoto, huwezi kufanya kitu, kwa sababu tumbo limehakikishia mwili una nguvu, na mwili umejiaminisha nina nguvu, naweza kufanya chochote. Hiyo ndio sehemu ya roho. Ukianza kufunga maombi ya kufunga, roho inayohakikishia mwili lazima usarende. Nina kazi ya kunyanyua mtu wa Mungu, nina kazi ya kumtetea mtu wa Mungu, nina kazi ya kumnyenyekesha mtu wa Mungu, nina kazi ya kumuimarisha mtu wa Bwana ili ashinde, maana vita iliyo mbele yake ni kubwa na ngumu ambayo wewe hutaiweza. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Kuna nyakati ambazo umezoea, umepitia magumu, unasema hapa natokaje? Sio unatokaje, angalia wewe ulikopitia. Kuna vitu ambavyo umevikosa, kuna kitu ambacho umekidhoofisha ndani yako. Nenda kakinyanyua hicho kitu, nenda kakiulisha hicho kitu, nenda kafanye kazi hiyo, afuone kazi inavyonyanyuka. Soma neno, kaa kwenye maombi, rudisha mwili kwanza na usarende. Mpe Bwana nafasi, mwambie Mungu leo ni zamu yako ya kula. Kaa kwenye Biblia, sahau chakula, kaa kwenye neno, mwambie Mungu leo ni zamu ya kwako, ilisha roho ya kwako na imtukuze Bwana. Na ukishiba, ninamwambia hakika nimeshiba. Sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Hakika nimeshiba, adui wala hata kupata. Hakika nimeshiba, ninaongezewa nguvu nyingine. Uwepo unashuka, upako unashuka, utisho unashuka. Maana kuna kitu kinashuka, neno linaongezeka kwa wingi. Hekima inapanda maradufu, uwezo na kuwepo. Kila kinachokuja, unakuta kuna utisho, kuna moto umekuzingira. Maana umetengenezeka, na iko nguvu iliyoshuka, ukafinywango kwa upya. Naye kutazama hakuoni, anasema sikuoni wewe, ninaona moto ukiunawaka ndani yako. Sikuoni wewe, ninaona na utisho ndani yako, sikuoni wewe, inaona kitu kingine ndani yako. Ndio maana Farao akasema, si tumetupa watatu kwenye tanuru la moto, na yule wa nne ametoka wapi? Yule wa nne wapi? Kwa ukisimama kama uko peke yako, wakikuangalia, mbona nilikuona wewe, huyo wa pili anayeng'ara, huyo wa pili mwenye utisho, huyo wa pili mwenye moto ametoka wapi? Huyo wa pili ni Yesu. Roho Mtakatifu uliompa nafasi ndani yako, akaamua kujitengenezea makao. Huyo ndiye kushindia, huyo ndiye kuvusha, huyo ndiye kutisha adui zako, huyo ndiye kupitisha sehemu ambako usingeweza kupita peke yako, huyo ndiye kuvusha sehemu ambako usingeweza kuvuka peke yako. Ukiona pagumu, ndiye anakuambia mwanangu, hapa ni pepesi, twende. Ukiona ameziba njia, anakuambia hapa utazivuka tu. Ukiona meka uzio, nakwambia utavuka tu. Kazi haiendi, nakwambia mwanangu utakwenda. Maana utazungumza, nitakuzungumzia. Maana utajitetea, nitakutetea. Wakikucheka, anasema nakupa amani, ninakupa furaha, ninakutegemereza, ninakuimarisha, ninakushindia. Wewe ni wa kwangu. Anajivuna, maana umempa nafasi. Maana anajisikia, maana umempa nafasi. Anafanya kazi ndani yako. Jinsi gani unaweza kutumia mamlaka? Au unaweza kusimama imara katika mamlaka ndani ya maombi? Jambo la nane na la mwisho. Acha amani ya Mungu itawale moyoni mwako. Acha amani ya Mungu itawale moyoni mwako. Manake mimi, njoo kwa roho ya tofauti ya mfumo wa ulimwengu na mtazamo wa amani, furaha katika giza. Maana yake ni unapokuja, kuna namna ambavyo ulimwengu na kutazama. Inawezekana umepitia machungu makubwa, maumivu makubwa, ulimwengu kikutazama sema kesho atakapoamka ataingia hapo kwa majonzi, kesho atakapoingia ataingia kwa huzuni, kesho atakapoingia ataingia hata maniki. Wakati huo wanakutangazia hivyo, huo ndio wakati wa kutoka kwa kicheko, huo ndio wakati wa kutoka kwa furaha, huo ndio wakati wa kutoka kwa amani. Na Biblia inasema ukitoka kwa namna hiyo, huo mtazamo wa amani na furaha ulionao katika giza unakuwa ni nguvu ya kudhoofisha maadui ulionao. Maana kuna watangazama amani, mbona huyu tulimtesa, mbona huyu tulimuumiza, mbona huyu tulimdhoofisha, lakini leo ameamka na nguvu tena, lakini leo ameamka na ushindi na kicheko kipya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno mstari wa 16, neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bila kujali umepitia magumu gani, bila kujali umepitia mateso gani, bila kujali umepitia maumivu gani, bila kujali nini ambacho kimekusonga songa, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana itawale ndani. Adui wanapokuangalia wakuta amani haijapotea.
wakitafuta sababu ya kukudhoofisha, wakute hiyo sababu haipo. Wakute hiyo sababu haipo. Jinsi gani ya kusimama imara katika mamlaka ndani ya Kristo. Hicho kitu ambacho Mungu amekiachilia. Hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Jinsi gani kasimame? Amani ya Bwana ikatawale ndani yako. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu ishie. Ninasema ni asante kwa utukufu na neema na rehema za kwako Mfalme. Maana yako makuu uliyokusudia ndani yetu. Na yako makubwa uliyokusudia ndani yetu. Usiku huu Bwana, tunapokwenda kuachia maombi yetu mbele zako Mfalme. Tunapokwenda kujibu maswali ambayo Mungu umeweka ndani ya mioyo yetu. Bwana, roho kwako akatufundisha na kutuhekimisha. Roho kwako akaseme nasi Bwana. Na usiku ukawe ni usiku wa kipekee ambao Mungu taachilia amani ya ushindi Bwana itakayotupa uweza wa kusimama imara katika mamlaka uliotupa. Maana ninajua yako mamlaka umeachilia ndani ya watu wako Mfalme. Yako mamlaka umeachilia kwa watoto wako. Yamkini Mungu tumekengeuka tukuweza kuelewa kwa sababu ya udanganyifu wa adui aliyoweka ndani yetu Bwana. Kwa sababu ya giza tuliotiwa katika macho yetu. Hatukuona Bwana. Kwa sababu ya hofu iliyotujaa, hatukuweza kuelewa kwamba kuna kitu kipya umeachia ndani yetu. Lakini huu siku Mfalme, roho kwako akazungumze nasi na akafanye kitu kipya. Roho kwako akatufundishe na kutuhekimisha. Roho kwako Bwana akatujaze kwa namna ya tofauti ili tukapokee sawa sana utukufu wako. Wamekuja na mahitaji yao. Bwana, ukasikia leo Mfalme. Tega sikio la kwako Mfalme amani. Irukasikia haja zao. Tunapozileta Bwana, ukazipokee na ukazitekeleze Mfalme. Ni wakati wetu wa kupokea, ni wakati wetu wa kujibiwa, ni wakati wetu wa furaha, ni wakati wetu wa amani Bwana. Tumechoka na maumivu, tumechoka na mateso. Asante kwa sababu nakwenda kutenda Mfalme. Na roho kwako akawe pamoja nasi paka mwisho Mungu wa programu hii. Neno hili Bwana likazidi kunena na watu wako Mfalme. Hata tunapotafakari na tunapoingia kwenye maombi Bwana, Mungu simama nasi sasa. Ni wakati mwingine ambao roho kwako anaenda kutuhudumia kwa upya Bwana. Anaenda kutuhudumia kwa kipekee, anaenda kutuhudumia kwa tofauti, kwa viwango vingine ambao Mungu hatukwahi kufikiri. Lakini roho Mungu, huyo roho akatubebe na tufikishe huko liko kusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti rohai. Na kila mwenye punzi aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nikaribisha kama kuna swali kabla hatujaingia kwenye maombi. Kama kuna mtu ana swali na angesema mtumishi kwa kweli swali hili siwezi kutoka nalo, inabidi tu nisaidie unijibu. Labda tulitafakari kwa pamoja na tuweze kuvuka. Karibu sana. Ili tuweze kuingia kwenye hiyo kusudi ambalo Mungu amekusudia tulifanya usiku leo. Amen. Asante sana mchungaji. Asante sana. Tarajia kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa. Kama alivyosema mchungaji, kama una swali au hoja au cha kuongezea chochote katika kile alichofundisha mchungaji, tafadhali hapo ulipo kwa leo uko kwenye Zoom, bonyeza unmute Zoom na Zoom yako and then ulize swali. Kwa wale tulioko Facebook, unaweza ukaandika swali lako kwenye comment na tutalisoma kwa mchungaji. Karibuni sana. Asante sana mchungaji kwa mafundisho mazuri, binafsi imebarikiwa. Kuna mahali nilisikia, nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo, wakati ulivyokuwa unaelezea kwamba iliweze kusimama na Mungu, kwamba ukaribu na Mungu unakupa kujua mawazo ya Mungu. Nilikuwa naomba clarification kidogo hapo kwamba kujua mawazo ya Mungu. Kozi kuna mstari nadhani unasema hatuwezi kuyajua mawazo ya Mungu. Sasa sijui kama nimechanganya au la. Lakini nilipata kwenye hiyo ulivyosema kwamba ukiwa karibu na Mungu, kukaa karibu na Mungu kunakupa kujua mawazo ya Mungu.
Sijui kama umenielewa. Ndio. Unanisikia? Amen. Nimekuelewa. Nilisema kukaa karibu na Mungu. Utaomba sawa sawa na Mungu anavyokusudia. Mstari unaosema hatuwezi kujua mawazo ya Mungu. Hatuwezi kuyafikia mawazo ya Mungu. Na hatuwezi kuyatamka mawazo ya Mungu, maana yako juu zaidi. Tunachoweza kukifanya, mawazo ambayo tunayafahamu, ni yale ambayo Mungu anayotuwazia, yanatuwazia mema. Hiyo ni sehemu ambayo sisi tunaifahamu. Na ndio ahadi tuwepo kwa mawazo yanayotuwazia sisi ni mema. Na tukikaa kwa Mungu, manake tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Iko hivi. Unapokuwa karibu na Baba, unakaa tunaongea na Baba, unaelewa ni wapi ambapo Baba ukigusa Baba anatenda na wapi ukigusa Baba bado hatendi. Kwa hiyo unapozungumza na Baba kama mzazi, kuna vitu ambavyo unahakika kabisa, kama hiki nikikiomba Baba yangu atanifanyia, na hiki nikikiomba Baba yangu hatafanya. Kwa tunapokuwa karibu na Mungu, tunapata ule uhalali wa kuelewa na kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwamba hiki nikiomba Mungu anafanya, kwa ule imani ambayo tunayo. Na hiki nikitamka Mungu anakitenda. Hiyo ndio ambayo tunaweza kuomba, tunaifahamu kwa Mungu. Hiyo ambayo tunafanya, tukae karibu na Mungu. Hiyo ndio inatufanya kwenda karibu na Mungu, kwamba tukiomba Bwana anatenda kwa wakati huo. Lakini pia ule ukaribu na mahusiano yako na Mungu. Unajua kuna namna ambavyo uhusiano wa kwako na Mungu ukikua, kwa kuna vitu ambavyo unavifahamu kabisa. Kama hiki uhusiano wangu na Mungu, hiki kinafanyika na hiki kinapokea, hiki ni cha kwangu. Kwa ni tofauti na yule mtu ambaye anakuja hakuna ukaribu na Mungu, anataka kufanya lakini hayuko, yani yuko pembeni, yuko parallel kabisa na Mungu, alafu nataka Mungu nifanye hiki. Hasa ukimlinganisha mtu huyo na wewe ulio karibu na Mungu, ni vitu vili tofauti. Unakumbuka alimwambia Ibrahimu ni rafiki yangu. Kwa kuwa rafiki wa Mungu ni kiwango kingine, ni tofauti na kuwa Mkristo. Unaweza ukawa Mkristo lakini hauko karibu na Mungu. Lakini manake kuwa karibu na Mungu, ukubali kukaa na Mungu, kaa chini yake. Ni sawa na Martha na Mariamu. Martha wakati anajishughulisha, huyu Mariamu akakaa miguuni pa Mungu alivyoitwa, akasema huyu amechagua fungu lililo jema. Maana yake nini? Ameujua akiomba kitu pale alipokuwa amekaa atafanyiwa. Kitafanyika kwa wakati, kwa pale ameelewa kwamba nikikaa na Baba atafanya na Mungu anafanya. Kwa tukimfanya Mungu kuwa Baba, tukakaa naye, tukakaribia, Mungu anafanya kile tunachokiomba. Hiyo ndio clarification ambayo tunatuweka kwamba tukikaa chini ya miguu ya Mungu, uelewa wetu ni tofauti na yule ambaye hayuko kwa Mungu. Tukikaa na chini ya Mungu, maombi yetu na mapokeo yetu ni tofauti na yule ambaye amekuja tu anataka kuomba. Mahusiano yetu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Kiwango cha imani utakachokuwa nacho cha kupokea ni tofauti na kiwango cha imani ya mtu ambaye atakuwa amekuja leo asema kama mimi nimesikia tu nije kuomba nitapokea. Sio kama naelewa nacho kizungumza. Amen. Kiwango cha imani ambacho nakisema kama hiki nikipokea, nikiomba Mungu nataka kupona, nitapona. Huyu atakayekuja atakuwa anasema, sijui kama nitapona. Lakini wewe una uhakika kabisa, Baba yangu ninavyomjua, nikimuomba kuninunulia baiskeli, baiskeli nitapata tu. Ni sawa ukienda kwa Mungu, Mungu nikimuomba uponyaji, nitapokea uponyaji. Hicho ndio kiwango, na hicho ndio hiyo ndio kuelewa mawazo ya Mungu. Hiyo ndio ambao nasema huwezi kuelewa ile structure nzima ya mawazo ya Mungu, ni kuelewa uwezo wa imani utakayokuwa nao, kile kiwango chako cha imani, kama nikiomba nitapokea. Nikiomba nitapokea, maana una uhakika. Kwa maana nyingine au kwa rugi ile nyepesi, ni kuwa na uhakika ya vitu utakavyofanya kama vitajibiwa na vitatendeka.
labda nikiweka kwa hivi itakuwa imekaa vizuri zaidi. Amen. Asante sana mchungaji. Amina. Swali lingine kama lipo? Kama kuna swali unaweza ukani mute na ukauliza. Kama hamna ili tuweze kuingia kwenye maombi. Na pia tulioko kwenye Facebook tunaweza tukauliza kwenye comment na tutalisoma kwa mchungaji. Karibuni. Kimya, naona wakati tunaenda kutafakari ili na sisi tuendelee kwenda na muda, na bado tupo na ukisikia tu kama kuna swali wewe unaweza ku type litakapo, na wakati tukimaliza bado nitaliona na naweza kujibu bado. Ningetamani tukiwa katika utulivu wa uwepo huu tukamwambia Mungu jambo usiku wa leo. Mimi sijui wewe umepitia yapi, unapitia magumu gani, unahitaji maombi gani. Lakini natamani tuweke nafasi kama kuna mtu anaombi maalum, anasema kama hili napaswa tuliombe. Karibu, naweza tukashikisha hilo ombi. Na tutaweka kwenye utaratibu namna ya kuweza kuyaombea hayo maombi kulingana na maombi tutakuwa kuwa nayo. Lakini natamani kila mmoja apokee kwa kiwango cha tofauti, na kila mmoja akamwambia Mungu kitu. Yamkini kuna vingine wao unaona huwezi kuvitamka. Tunapoanza maombi ni nafasi yako ya kumwambia Mungu, leo nataka nione kitu cha tofauti. Usiku wa leo ukawe usiku wa neema kwangu. Hata kama ni ya sirini, wewe tamka na Mungu wako sirini. Yeye anasikia. Hakuna kinachofichika kwake. Vingine utavisikilizia vikianza kumiminika vikukufuata nyuma. Ila natamani kusikia kama kuna ombi. Tunasema mchungaji, mimi natamani hili msaidie kulibeba mbele za Mungu. Mchungaji, natamani hili tulishike wote. Karibu ili tuweze kuingia kwenye maombi hayo kwa muda kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Mchungaji, naomba tuwaombee watoto wetu. Wengi wanapita sana katika changamoto za depression na maroho ya kujiua. Imekuwa kitu ambacho kinawasumbua sana katika umri mdogo, lakini sijui wanabeba vitu gani ambavyo vinakuwa vizito sana mpaka wanaamua kuchukua maisha yao wenyewe. Kwa hiyo naomba tuwainue watoto wetu katika ombi hilo la roho za depression na roho za kujiua wenyewe. Amina. Amen. Lingine?
Amina, wakati nafikiri naomba ni seme kitu kidogo kwa ajili ya hili. Hili ombi la watoto. Hili sasa ningeomba tunafanya maombi. Najua Mungu anakwenda kufanya kitu cha tofauti kwa haya mambo utakayofanya. Lakini labiri niombe sasa kama kanisa. Tuandae siku maalum, siku ya ibada ambayo hiyo ibada itakuwa ni mama. Watoto wetu wote waje tuombe watoto. Hiki kitu nimekiona sio hapa tu na sio kwa hawa tu. Lakini kwa uzoefu tuliopitia kuna vitu vikubwa ambavyo watoto wanavipitia vingine hatuwezi kuviona maana kuna siri kubwa iliyofichika kwa watoto. Kuna siri kubwa iliyofichika kwa watoto lakini ningetamani tuibebe nafasi kama kanisa. Tukafanya siku hata kama ni kipendezwa kama ni Jumapili au ni Jumamosi siku yoyote kapata masaa kadhaa ya kukaa kwa Mungu. Na tukaomba kwa ajili ya watoto wetu, tukaomba hata kwa ajili ya elimu ya watoto wetu, tukaomba kwa ajili ya future ya watoto wetu. Hiyo itakusaidia na kuna vingi ambavyo vitafunguka kwa kiwango kikubwa zaidi. Najua kuna hazina ambayo Mungu ameweka na shetani anajua. Hicho kitu kikifanikiwa ana shida, kwa lazima aanze kuhangaika na anatafuta wale ambao Mungu ameachilia nafasi ndani yao. Kwa Mungu akasimame kwa upya kwa hii kitu. Na mimi natamani Mungu akafanya kitu tofauti juu ya maisha ya watoto, juu ya maisha ya umauti unaowakabili. Hii roho ya umauti inawakabili, roho ya depression ambayo inawakabili. Mungu akashughulike nayo. Siku ya leo ukawa ni usiku wa kipekee ambao Mungu anaenda kufanya kitu kwao. Amen. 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 Basi kama hakuna lingine, naomba tuende mbele za Mungu wapendwa. Shika nafasi yako mahali ulipo. Mwambie Mungu kwa nafasi yako mahali ulipo. Tamka kitu mbele za Mungu kwa mahali ulipo. Beba hiyo nafasi ni ya kwako. Beba hiyo dhamana uliopewa na Mungu. Jiombee peke yako. Alafu tunaenda mbele za Mungu. Kwa tutaanza kwa utaratibu huu. Tutakwenda mbele za Mungu kwa toba. Tutaanza toba. Tukimaliza toba nitakwambia kinachofuata. Ili tufikie kule ambacho Mungu anakitaka kwamba tukakifanye. Kwa hiyo nenda kalia toba kwa ajili yako mwenyewe. Lia toba kwa ajili ya familia yako, lia toba kwa ajili ya kanisa, lia toba kwa ya, omba toba ili tukaweke huo mshikamano na tukajiconnect na mbingu. Ili tunapokwenda kutamka tukapokea sawa sana kile ambacho Mungu amekusudia ndani yetu. Amen. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Elishadai. Unatosha kuinuliwa na unatosha kuabudiwa. Nasema ni asante kwa namna ambavyo Mungu umeachilia neema na umeachilia kibali na utukufu wako kwa ambao Mungu umeonekana katikati yetu mfalme. Tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako. Tunasema ni asante kwa namna ambayo Mungu umetukirimia ulinzi na upendo wako e Bwana. Majira na nyakati kama hizi Mungu ninakuja kwa toba mbele zako e mfalme. Ninajua yako mengi ambayo tumefanya, mengine Mungu tumefanya katika kufikiri, kuwaza na kutenda. Na tumepungukiwa na utukufu wako e Mungu. Hatukustahili hata kunyanyua vinywa vyetu kulitamka jina lako e Bwana, wala kunyanyua macho yetu kutazama kiti chako cha enzi. Lakini kwa sababu ya neema na rehema e Mungu, umetupa kibali tena cha kusogea machoni pako e Mungu. Umetupa kibali cha kusemezana na wewe, umetupa kibali cha kuzungumza e Bwana, umetupa kibali cha kuojiana na wewe Shaddai. Baba yangu na Mungu wangu nasema ni asante e Bwana. Nikilia toba kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume mfalme. Nikilia toba kwa ajili ya kanisa lako. Nikilia toba kwa ajili ya watoto wetu e Bwana. Nikilia toba e Bwana kwa ajili ya ndugu na jamaa. Nikilia toba kwa ajili ya familia mke e Bwana na watoto wangu mfalme amani. Nikilia toba e Bwana Mungu kwa jamii iliyotuzunguka, kwa marafiki e Bwana, yako tuliokwenda kinyume na mapenzi yako, yako tuliotenda e Bwana tukapungukiwa na utukufu. Niombe e Bwana uturehemu na utusamehe, utuoshe kwa damu ya kwako Elishadai iliyomiminika msalabani, ikanene mema katikati ya maisha yetu Yehova, ikatusafishe e Bwana kila utaji na ukungu tuliovishwa mfalme, ikaondoe e Bwana ukatupe uhalali tena
wakuzungumza na wewe. Ikatupe kibari cha kuja machoni pako e Bwana. Ikatupe uhalali wa kukaribia kinchako cha enzi sawa sana utukufu wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, shetani aliyedanganya hana mamlaka tena juu yetu mfalme. Maana damu ya kwako inanena iliyo mema. Damu ya kwako inakwenda kutusafisha. Damu ya kwako inakwenda kutuosha. Damu ya kwako inakwenda e Bwana kutufungua kwa upya. Inakwenda kutukamilisha. Inakwenda kutuisha e Bwana. Na kibali kinapatikana. Nasi tunakuja kwa ushindi na mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo damu ikanene yaliyo mema machoni petu e Bwana. Ikanene mema masikioni petu e Bwana. Ikanene mema kwenye maisha yetu mfalme. Ikanene mema kwenye makazi yetu. Maana mengine tumekosea hapo e Bwana. Ndimi zetu zimetamka yasiyo kustahili e Bwana. Vinywa vyetu vimenena yasiyo stahili e Bwana. Mengine hata miguu yetu na mikono e Bwana, tumeingia sehemu ambayo tukutakiwa, tumeshika ambapo tukupaswa, tumetenda ambapo tukutakiwa e Bwana. Damu ya kwako ikanene yaliyo mema, ukatusafishe kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante kwa ushindi na neema na rehema za kwako e Bwana. Sante kwa hicho kibali, maana Mungu umesikia, maana Baba umetusamehe na umerehemu e Bwana. Maana Mungu umenyosha mkono wako na unatushika kwa upya e Bwana. Majira na nyakati kama hizi tukapate kibali machoni pako kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante kwa sababu Mungu anakwenda kutenda. Sante maana Mungu anakwenda kuonekana. Na neema yako Mungu ikatamelaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamani tukaombe kibali mbele za Bwana. Ninajua yako ambao tunakwenda kufanya na viko ambao vinakwenda kutamka. Kwa mahali ulipo, nenda kaombe kibali. Kibali kwa Bwana, kibali kwa ajili ya kazi yako mbele za Mungu, kibali cha maisha, kibali cha huduma, kibali kwa watoto wako. Nenda kamwambie Mungu akupe kibali, akupe kibali ili ukavuke mahali ulipo. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa sababu kibali kimefungwa. Kuna ile halali ambayo ulikuwa umepewa, umeshikiliwa na mwovu ibilisi. Namwambia Mungu wa uhalali akakurejeshe tena, kibali kikapatikane, kibali kikaonekane. Bwana Yesu ninasema ni asante Jehova. Ninakuja kwako kwa namna nyingine e Bwana. Maana yako mamlaka uliyotangaza ndani yangu. Na kiko kitu kilichokiachia ndani yangu e Bwana. Nami ninakuja e Bwana nikiomba kibali, kibali cha huduma ya mfalme, kibali machoni pako, kibali machoni pa watu wako. Kibali e Bwana cha familia, kibali cha kazi e Bwana, kibali cha huduma ya Yehova kikaonekane machoni pako e mfalme, kikapatikane. Utisho kwako ukanivishe e Bwana, nikapate kibali kwa mamlaka ulionipa Elshaddai. Ninaomba kibali kwa ajili ya watu wako. Ninaomba kibali kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba kibali kwa ajili ya wana wako. Ninaomba kibali kwa ajili ya kanisa linaposimama, Bwana likaonekane. Bwana, misingi uliyoanzilisha ikajidhihirishe, ikasimame, ikatembee kwa sababu utukufu wako. Kibali cha kwako kisimame e Bwana, kibali cha watu kikaonekane. Mungu wa majeshi, kila tunaposimama tusionekane, bali utisho wako uonekane Bwana. Maana umevisha mamlaka, maana umevisha kibali, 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 kikaonekane Bwana. Kikaonekane e Bwana, kibali kwa watoto wetu, kikaonekane. Watoto wakapate kibali, wa familia ikapate kibali, kila wanakoingia Bwana wakapokelewe, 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 wakapokelewe kwa utukufu wako. Kilichoshikiliwa kikaachiliwe, kila utaji uliovishwa kwenye paji za nyuso zao vikaondolewe, kila kanzu, kila sanda iliyovishwa, waliovishwa, waliovishwa ikazuia kibali chao, ikazuia kibali chao. Ninaamuru ikawaachilie, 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 kibali kikaonekane kwao, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane. Ninatangaza kibali cha Bwana kikawe juu ya watu hawa, kikawe juu ya familia hizo, kikawe juu ya watoto, kikawe juu ya nyumba hizo, ikaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kibali kwa wanaotusikiliza kwa mtandaoni,
kibali kwa yeyote anayehusika, kibali kikaonekane. Haijalishi aliyozuiliwa, haijalishi alishikiliwa vipi, kila kilichomshikilia kikamwachilie, kila aliyeisha kibali chake kikaachiliwe. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kibali kikaachiliwe, kibali kikaachiliwe kwa utukufu wa Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hakika wewe ni Bwana Mungu utendaye. Hakika wewe ni Mungu jibuye kwa moto. Hakika wewe ni Mungu jibuye kwa moto. Hicho kibali e Bwana, tunakwenda ukipokea kwa utukufu wako. Nami ni Mungu umetenda. Na babu nakwenda kuwainua na unakwenda kuwaponya kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa utukufu wako mfalmani. Maana Mungu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamani tukawainua watoto mikononi mwa Bwana. Iko roho ya umauti, iko roho ya depression na ufata. Wengi wanaangamia, kizazi kinapotea. Nenda mbeza Bwana, nenda katamke jambo. Manu mepokea kibari, manu mepokea kibari. Nenda katumia mamlaka ya kwako. Kataa roho ya umauti, kataa roho ya depression. Kataa kila roho inayofuata kwa wazazi, inayofuata wazazi, inayofuata watoto. Yawezekana roho za kurithi, yawezekana ya mzimu, yawezekana ya nini. Tumia mamlaka, mwambie Bwana, hivyo vikaondoke. Shetani na mamlaka tena. Bwana Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu ishie, wewe ni Mungu toshae. Nami ninakuja kwako kama kuhani wako watoto, e Bwana, uliomba kwa mfano wa kwako. Yuko mwovu ibilisi aliwavisha roho ya mauti, yuko mwovu ibilisi amevisha roho ya depression, yuko mwovu ibilisi amevisha maroho yasiyokuwa ya kwao, ameachilia mauti. Wengi wameangamia, wanajiondoa maisha Bwana, wanajua maana yuko pepo mchafu, pepo mauti aliyoshika maisha yao, pepo mauti aliyoshika uhai wao, pepo mauti aliyoshika maisha yao. Kwa mamlaka ulionipa e Bwana, ninaamuru shetani, unasikia mahali ulipo, huna mamlaka ya kushika maisha ya watoto hao, huna mamlaka ya kushika maisha yao, huna mamlaka ya kushika akili zao, huna mamlaka ya kushika utashi wao, huna mamlaka ya kushika fikra zao, huna mamlaka. Kuanzia sasa ninaamuru pepo mauti, pepo mauti, pepo mauti, kila ulipo wewe makata uwae, wewe jini jabari ulae. Ninakuamuru achia maisha ya watoto, achia maisha ya watoto, achia maisha ya watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha ya watoto yakaachiliwe, yakaachiliwe. Wewe mauti, ninakuamuru toka sasa kwa watoto hao, toka sasa juu yao, toka sasa juu yao, toka sasa juu yao. Roho mauti, huna mamlaka tena ya kukaa juu yao. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ya depression iliyokaa kwa watoto, imeweka msongo mawazo, imeweka msongo fikra, imeweka kuvuruga akili zao, wakajiona wafai, roho ya aibu, roho ya kujikataa, ninakuamuru toka juu yao, toka juu yao, toka juu yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Roho ya kujikataa, roho ya kutokujikubali, toka ndani yao. Roho ya umauti, toka ndani yao. Roho ya umauti, toka ndani yao. Kwa jina la Yesu, ninaamuru pepo ya kuzimu, ninakuamuru sasa, huna mamlaka ya kutesa maisha yao, huna mamlaka ya kushika maisha yao. Ninatangaza uzima, ninatangaza ushindi, ninatangaza uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakawe wazima, wakawa wazima. Kila aliyeshikiliwa usiku wa leo, operation ikapite, operation ikapite, operation ikapite, operation ikapite, ikapite ndani yao, ikatakase. Kila minyororo ikavunjwe sasa, kila pingu zilizowashikilia zikavunjwe. Haijalishi umri wao, haijalishi kiwango wanachofikia, wala umri wanachojua, ninachokataa, mauti iko juu yao, wala vifo viko juu yao, wala depression, wala kujikataa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia roho ya uzima ndani yao, ninaachilia roho ya ushindi ndani yao, ninaachilia roho ya kujikubali, ninaachilia vyote vya mamlaka ya Yesu vikatawale ndani yao. Faraja na amani ikarejee kwa jina la Yesu Kristo anazaliwa hai, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nenda katende sasa na ukaponye.
Maana Mungu unatenda na unaweza kuokoa mfalme. Mungu ninaweka na wazazi wao mikononi mwao. Maana unawajua e Bwana na unawafahamu Jehova. Watoto tuliweka kama zawadi ya familia na hiyo ni faraja e Mungu. Nenda kanyoshe mkono wako kwa sasa. Gusa baba na mama. Bwana ukatete nao mfalme. Kila nguvu iliyoshuka e Bwana juu yao vikaondolewe. Weka nguvu ya kimungu ndani yao. Weka utisho ndani yao. Weka mamlaka ya kimungu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza ushindi na uzima na uponyaji viko ndani yao. Pokea uzima. Pokea ushindi. Pokea uponyaji. Pokea utakaso. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkao uzima. Mkao uzima. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna mauti juu yenu, hakuna magonjwa, hakuna vifungo, hakuna depression, hakuna kujikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzima ukae juu yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima ukae ndani yenu. Pokea uzima ukae juu yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante maana Mungu unatenda. Asante maana Mungu unaponya. Asante maana Mungu unainua. Na Bwana unakwenda kuteta nao, unakwenda kuwainua, unakwenda kuokoa Bwana elimu ya watoto Jehova. Wengine Bwana amefungwa upigo upofu katika macho yao, macho yakafunguliwe Bwana, macho yakafunguliwe, macho yakafunguliwe. Ninavua kila utaji uliowekwa kwenye paji la uso, ninavua kila sanda waliovishwa, ninavua kila sanda, kila utaji uliowekwa kwenye paji za nyuso zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ukungu ulioachwa kwenye macho yao ninavua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikitangaza ushindi na uzima vikae juu yao, vikae juu yao. Maana Mungu alisema watakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Nami natangaza ushindi. Wakang'are, wakang'are kwa utukufu kwako, wakang'are kwa uwezo wako, wakang'are kwa mamlaka ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika wewe ni Mungu wezae na Bwana utoshae. Mungu wende ukaponye na Bwana wende ukatende kwa utukufu kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ni mwaminifu na unakwenda kutenda. Ninatamani twende tukatamke kitu kwa ajili ya kanisa. Ninajua tuna maono makubwa na kuna sehemu tunataka kufikia. Lakini kwa nguvu yetu hatuwezi kufika. Tunatamani roho Bwana kaingilie kati. Kama ana kusudi na ile kanisa, yeye peke yake ndiye akafungue milango ya kufika tunakokwenda. Yeye peke yake akatuonyeshe mahali tunakoelekea ili Mungu akatende. Maono yetu ni kuona ibada imesimama kwa namna tofauti. Maono yetu ni kuona watu wameongezeka kanisani. Watu wamempokea Kristo. Nende katamke, nende katamke. Kwa mamlaka ulionayo, Mungu akaachie nguvu nyingine na Roho Mtakatifu ikakutane na watu mahali kwenye majumba yao, ikasema na watu wako waliofungwa kwenye vitanda vyao. Wengine hawajui kama wamefungwa, lakini kwa mamlaka ulionayo ukitamka, Bwana anafanya kitu na Mungu anatenda kitu ili Mungu akainue kanisa lake. Kanisa sio la kwetu. Aliyelianzisha ana kusudi na hilo kanisa. Aliyelisimamisha na malengo na hilo kanisa. Kazi yetu ni kutamka, kazi yetu ni kusimama. Yeye ndo mtekelezaji na ndo mtimilizaji ili Mungu akipenda miaka na mwaka ujao yakawe watu wa maelfu wakasema kwenye kanisa na tukawe na jengo tunalolimiliki kama kanisa, tukamwabudu Mungu, tukashandarizi kwa Bwana, tukamwambie Mungu kile ulichoweka ndani tunataka ukione kwa macho, tumekisikia rohoni tukione kwa macho kikitembea, tukishuhudie, tukitamke sisi wenyewe na tuone hata tukishike kwa mikono yetu. Bwana ni mwaminifu, atatenda. Nenda kamwambie Mungu kitu kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu ni mwaminifu zaidi. Na wewe ni Mungu juu ya miungu. Najua ibada na kanisa ulianzisha mfalme ili watu wako mfalme uliojitia kwa kabila na mataifa kwa lugha mbalimbali ili waingie wa kuabudu e Bwana. Kusudi la kuianzisha wewe ndio najua.
malengo ya kuanzisha tunajua. Wewe ndio ulioshikilia maono ya kanisa ya Bwana. Wewe ndio umeshikilia maono ya ibada ya Bwana. Uliowaita Mungu ndio unajua. Viongozi waliosimamisha ndio unajua. Bwana, kwa akili yetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi. Peke yako Mungu unaweza. Nenda kaachie mamlaka sasa. Mungu kafunge milango ya baraka, funga milango ya utisho ili maono yakatimilike Bwana. Mungu kayasimamie peke yako. Kila anayesimama Yehova akuone kwa namna nyingine. Macho ya ndani yakafunguliwe. Utupe utisho e Bwana. Utupe maono yanayotimilika e Mfalme. Tukaone unakokusudia na kuliko tamani lifike. Nasi tukatende e Bwana. Ukamsimamishe yule Musa e Bwana. Uliosema atawavusha wana wa Israeli. Tumeona bahari ya Shamu, tumekata tamaa, hatuwezi kwenda, hatuwezi kuvuka, wala tujui tunakoelekea, maana tumetishwa na ukubwa wa bahari. Lakini Mungu anajua, iko fimbo ya Musa ipasuayo bahari, utaigawanya bahari, utatuvusha Bwana. Liko eneo umekusudia ili kanisa likakae, liko eneo ulilokusudia kanisa likasimame. Unajua mamia ya watu waliokusudia wakaingia e Bwana. Fungua milango sasa, pasua bahari e Bwana, pasua miamba Bwana, pasua bahari, pasua miamba, funja Bwana, pasua miamba, pasua bahari, pasua bahari. Watu wakuwapite, Kanani waione, Kanani waione Bwana. Kanisa uliokusudia likatimilike, watu wakabadilike kupitia yeye Mfalme. Kweli ya kwako ikatamkike, kweli ya kwako ikaneneke, kweli ya kwako ikahubirike, kweli ya kwako ikaneneke Bwana. Watu wakapokee sasa na utukufu wa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante maana Mungu nakwenda kutenda. Ninajua miaka uliyokusudia Mungu nakwenda kuifunua sasa. Ninajua miaka uliyokusudia Mungu nakwenda kuiachilia. Ninajua miaka uliyokusudia haitaliwa na nzige. Bwana utaitimiliza na muda si mrefu Mfalme. Utaachilia kilicho kusudia. Ile hudumu uliyoachilia Bwana utaachilia. Lisiwe kanisa la mazoea, liwe kanisa ambalo Mungu kila anayeingia Mfalme akutane na nguvu ya kwako, akutane na uwezo wa kwako, akutane na roho kwako, akutane na uwepo wa kwako. Ili Mungu akanyagapo kwenye mlango wa Bwana, utisho kwako ukamponye Bwana, utisho kwako ukamponye Bwana. Ninaweka na viongozi wa kanisa mikononi mwako. Mungu unawajua, wategemeleze Shadai, waimarishe Bwana kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya kwako. Wakasimama imara kwa namna ulivyowaita, wakasimama imara kwa nguvu za kwako, wakasimama imara kwa uwezo wa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakwenda kinyume na roho ya mafarakano, ninakwenda kinyume na roho ya magongano, ninakwenda kinyume na kila roho ya ufitinishi itakayoinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Achilia roho ya umoja, achilia roho ya kuniema moja, achilia roho ya mshikamano, achilia roho ya maelewano, achilia Bwana jicho la ndani litakalona kuliko kusudia, ili watu wako wakafike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hakika wewe ni Mungu ishie na Bwana utoshae. Ukatende e Bwana, maono haya yakatimilike na yakasimame kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamani tukamwambia Mungu kitu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ninajua ni ibada ambayo Mungu ameiandaa na ni ibada ya maombi na maombezi. Ninajua watu tunakuja tukiwa na shida, na kuna wengine ambao bado hawajajiunga mahali hapa, wameshindwa hata kunyanyuka. Yamkini kuna watu hawataweza hata kuhudhuria kwa sababu ya magonjwa. Lakini natamani tukamwambia Mungu kitu kwamba ibada ya Jumapili ikawe ni ibada ya tofauti, ikawe ni ibada ya mfano. Hata wale ambao walidhani hawataweza kufika, roho ya Bwana akawagose, akawafikishe, maana na kitu chema ndani yao, ana kitu chema juu yao. Nenda kamwambie kitu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ombea wahudumu, ombea kwaya, ombea praise, ombea waumini, omba kiti kwa kiti, ili hata benchi litakalokaliwa lile benchi likavishwa upako wa kimungu. Kila atakayekaa akiwa anaumwa akapokea uponyaji usio kwa kawaida. Ombea milango mageto utakaoingia, ili atakayekuwa anapita apokee uponyaji. Kuwa na uvuvio wa kiroho usio kwa kawaida, kuwa na uvuvio na nguvu ya utisho wa kimungu isiyo kwa ya kawaida, isiyo kwa ya kawaida.
Bwana Yesu ninasema ni asante. Maana imetuandalia ibada iliyo njema e Bwana kwa siku ya Jumapili. Nami naiweka mikononi mwako e Bwana. Yako mamia na maelfu ya watu wako kwa mfalme. Wamejenda kwa budu, wamejenda kukutanika ili wakuinue mfalme. Kanyoshe mkono wako sasa. Wale walio dhaifu katika vitanda vyao, watie nguvu e Bwana. Waimarishe Jehova. Walio wagonjwa, weka uponyaji juu yao. Ili siku ya Jumapili ikawe siku ya baraka, ikawe siku ya neema, ikawe siku ya ushindi, ikawe siku ya uponyaji. Watu wakakuone kwa namna ya tofauti. Nami nakwenda kinyume na roho ya ibirisi, roho ya mwovu ibirisi, itakayojiachilia, itakayojihudhurisha, itakayojihudhurisha katika ibada hiyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya usingizi, roho ya udhaifu, haitakuwa na mamlaka tena. Roho ya kutokuhudhuria, roho ya kukata tamaa, haitakuwa na mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Ninatangaza ushindi ukae juu yao, ushindi ukae juu yao, amani ikae juu yao. Weka kiu na shauku ya kukushukuza wewe, weka kiu na hamasa na shauku ya kuabudu, ya kuimidi, ya kulinua jina lako, ya kusema asante maana Mungu unatenda. Tunajua tumekuwa na ibada nyingi zilizo nzuri e Bwana, zilizo za kipekee, lakini El Shaddai, ibada ya Jumapili ikawa ya kipekee, ibada ya Jumapili ikawa ya mapokeo, ibada ya Jumapili ikawa ya majibu, ibada ya Jumapili ikawa ya uponyaji, ibada ya Jumapili ikawa ya miujiza, ya kupokea miujiza yetu, kupokea uponyaji wetu, kujibia maombi yetu tulioomba. Bwana, tumeteseka kwa muda mfalme, lakini Jumapili kuanzia sasa hiyo operation yako ikafanye kazi. Sema na watu e Bwana, ni mtu kwa mtu, ni moyo kwa moyo, kiti kwa kiti, kila benchi Bwana litakalokaliwa lidhisho utisho wa kwako mfalme. Kila atakayeingia apokee nguvu ya kipekee, asitoke kama alivyoingia, bali utisho wa kwako El Shaddai ukafue juu yao mfalme. Bali utisho kwako Shaddai ukaotamie mfalme. Bali utisho kwako ukaambatane pamoja nao. Bali utisho kwako ukawafunike Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yaliyoshindikana, ni wakati wa kuponya e Bwana, maana kwako alishindikani, wakapokea tena. Waliokata tamaa wakatiwe moyo, wakatiwe moyo, wakatiwe moyo, wakatiwe moyo. Waliorudi nyuma Bwana warejeshe, Bwana warejeshe, Bwana warejeshe, Bwana warejeshe, Bwana warejeshe, Bwana warejeshe. Tunatuma roho wako akaseme nao sasa, akazungumze nao, ukawarejeshe kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Sande maana Mungu nakwenda kutenda. Sande maana Mungu nakwenda kuponya. Na unakwenda kuinua kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Yes Lord, Mungu wa mbinguni ukatende, na Bwana ukaponye. Ninajua tuliko tuna shida zetu na tuna haja zetu. Ninatamani tumwambie Mungu juu yetu tulioingia kwenye mkesha huu, ili Bwana akakutane na maisha yetu. Usiku kwako sio bure, masaa uliotoa yasiende bure. Bwana akutane na haja za kwako, Bwana akutane na haja za kwako, Bwana akutane na haja za kwako, na Mungu akatende tena kwa namna ya kipekee kabisa. Mungu wangu na baba yangu, ninasema ni asante. Wewe hakika ni Mungu uliye juu zaidi, na Mungu tena e Bwana, wana wako waliokutanyika mahali hapa usiku wa leo, usiku Bwana usiwapite. Mungu kaseme nao wapunzikapo El Shaddai, hiyo neema ikawazingire, hiyo neema ikawafunike. Sema nao kwa lugha nyepesi kabisa, kwa namna ya kipekee, wafunulie yaliyo mbele Bwana, wafunulie yale magumu, na uweke wepesi namna ya kuweza kuvuka hayo mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Zaidi Mungu waimarishe na watie nguvu, ili wakawe shuhuda kwa wengine Bwana, wakae shuhuda kwa jamii juu ya utisho na ukuu unaotenda katikati yao, juu ya matendo makubwa utakayoyafanya katika maisha yao, katika jina
Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila anayeumwa mahali hapa natangaza uzima. Pokea kwa jina la Yesu. Kila aliye dhaifu ukatiwe nguvu kwa jina la Yesu. Ukae mzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana kutane na haja zako. Bwana kutane na maombi yako. Bwana kajibu maombi yako. Bwana akutane na kilio chako. Bwana afute machozi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante maana Mungu nakwenda kutenda. Sante maana Mungu unainua. Sante maana Mungu unaponya na Mungu nakwenda kujibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tamani twende mbele za Mungu kwa shukrani. Tukamwambie Mungu asante. Maana najua Mungu ametenda. Maana najua Mungu amejibu. Twende tukaliadhimisha jina lake. Tumwambie Mungu asante kwa matendo yako makuu. Maana yeye amejibu na ameshika kuisha kutenda. Yako makubwa anaenda kuyafanya juu ya maisha yetu. Nenda mbele za Mungu kumwambia Mungu asante. Yako mengi aliyokufanyia. Na yako ambayo amejibu na amekwisha kutenda. Twende kwa imani mbele za Bwana tumwambie Mungu asante. Maana ametuponya na ameturehemu. Yeye ni mweza. Tumpe sifa na shukrani. Bwana Yesu nasema ni asante. Maana wewe ni mkuu mno. Ninakushukuru ewe Bwana. Maana sikio lako si zito. Hata usishikie mfalme. Maana umesikia dua zetu. Maana umesikia maombi yetu. Maana umesikia video vyetu. Na Mungu umetenda sawa sawa na mapenzi ya kwako. Umejibu sawa sawa na tulivyoomba ewe mfalme. Maana umeponya magonjo yaliyo ndani yetu mfalme. Maana umeponya majanga tuliyokuwa nayo. Maana umetuvusha ewe Bwana. Maana umeturehemu kwa damu ya kwako ya thamani. Mungu tunasema ni asante Jehova. Maana umetuhakikishia ulinzi. Mungu tunasema ni asante. Umetuhakikishia uzima. Tunasema ni asante. Umetuhakikishia uponyaji. Tunasema ni asante ewe Bwana. Amani yako imeshamiri ndani yetu. Tunasema ni asante. Umetushindia. Tunasema ni asante. Yamkini nasi Mungu tungekuwa marehemu, lakini kwa uwezo na nguvu zako ukasema wala hamtakufa. Maana na kusudi jema juu yetu. Mungu tunalitukuza jina lako na tunaliimidi ewe Bwana. Wako walioshindwa hata kunyanyuka kwenye vitanda vyao, lakini sisi ni wazima na tunatembea ewe Bwana. Wako waliokosa hata vyakula, lakini Mungu umetulisha. Mungu umetupa ewe Bwana. Tumesaza, tumekunywa ewe Bwana. Mungu tunasema ni asante kwa yote Jehova. Tunalibariki jina lako. Na tunasema ni asante kwa ukuu wako mfalme. Baba tunasema uendelee kutenda tena. Na tunaendelea kuona mfalmani. Na usiku wa leo utatulinda. Usiku wa leo utakuwa nasi El Shaddai. Usiku wa leo utatufunika. Wala hautatuacha. Wala hukutupungukia mfalme. Utatembea pamoja nasi. Na umesema tusitetereke. Wala tusiogope. Maana u pamoja nasi ewe Bwana. Hakika wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Wewe ni Mungu uliye mwema. Wewe ni Mungu usiye sifa. Wewe ni Mungu usiye kuabudiwa. Ninaliadhimisha jina lako El Shaddai. Ninasema ni asante Bwana. Asante kwa kusanyiko hili ambalo umeleta mfalme. Asante kwa wasikilizaji wanaotufuatilia ndani kwenye Facebook ewe Bwana. Wamechukua masaa yao. Wamekata usingizi kwa sababu ya kuabudu wewe mfalme. Wewe ni Mungu stahiriye. Wewe ni Bwana. Wewe ni yote jia yote. Wewe ni mshindi wa washindi. Wewe ni ngome jia ngome zote. Wewe ni jabari letu. Wewe ndio tegemeo letu. Bwana majeshi. Tunakupa sifa. Tunakuadhimisha. Tunasema ni asante juu ya utukufu na hiyo neema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umemwaibisha shetani kwa ajili yetu. Umetupa sababu za kujisifu ewe Bwana. Umetupa sababu za kujisikia. Maana umekuwa ndani yetu ewe mfalme. Kila waliotuinda wakutuweza ni kwa sababu ya ulinzi wako. Waliotuandama ewe Bwana hawakutuweza tena kwa sababu ya hiyo neema, kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya utisho. Tunasema asante ewe Bwana. Wewe ni El Shaddai. Na wewe ni Mungu ewe Bwana. Tuseme nini mbele zako mfalme? Zaidi ya kuliadhimisha na kulitukuza jina lako. Zaidi ya kusema asante juu ya ukuu na utisho ule uweka mfalme. Asante kwa namna yake pekee.
Tunaweka kila hatua mikononi mwako e Bwana. Ukatembee na ukatufunike kwa uweza wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mungu nakwenda kutenda na Baba nakwenda kujibu sasa na maneno yako mfalme. Kwa Yesu Kristo na kila mwenye punzi aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wa mbinguni ni mwema na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Amen. Niache hii nafasi au nirejeshe nafasi pia kwa muongozi anayetuongozea kipindi. Na kama kutakuwa bado kuna swali, bado mhuru kuuliza. Mungu ni mwaminifu. Kama kuna kitu Mungu amekufunulia unasema tunapaswa kushirikishana ili tuweze pia ukiombea ukwenda mbele za Mungu zaidi. Karibu, nafasi ipo, sio kukubali kuondoka na hicho. Maana Mungu anakusudi na hilo pia. Mungu atakatenda sawa sawa na utukufu wake. Amen. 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 Kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa na mafundisho haya mazuri. Kuanzia ambayo tumepata kupitia kwa mtumishi mchungaji Daniel Megera. Tumetarajia kwamba kila mmoja amebarikiwa na vile vile kwa maombi. Basi kabla hatujaahirisha kipindi chetu, labda ningeweza kutoa matangazo machache. Tunawakaribisha wote Jumapili ya kesho kutwa, bado saa 6 hapa haijafika, ya kesho kutwa Jumapili hapa kwa walio kwa Ohio, Columbus. Kama kawaida ibada yetu itafanyika kanisa la Getsemani saa 7 kamili mchana. Kuanzia saa 7 kamili mchana wote karibuni, na tutabarikiwa tena kuwa na mchungaji Daniel Megera ambaye ndio atakaye tulisha neno la Mungu Jumapili hiyo. Na vile vile itakuwa ni Jumapili ya maombi. Wote tunakaribishwa na pia tuwakaribisha wengine. Ijumaa ijayo tutakuwa na Bible study. Kama kawaida Bible study yetu inakuwa kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo karibuni wote Ijumaa ya ijayo saa 3:30 saa za mashariki ya Marekani, na pia tuwakaribisha wengine. Matangazo zaidi yatatoka kwenye flyer na vile vile tutayasambaza kwenye mitandao yetu. Tunawakaribisha wote. Na vile vile kama kawaida kwenye Bible study zetu na mikesha huwa tunakuwa na sadaka hiari. Kwa hiyo kama ungejisikia unaguswa kutoa sadaka hii, unaweza ukatoa kwa njia Cash App kwa nambari 316-204-0178. 316-204-0178 au kwa wale ambao wanaweza kutumia app ya Getsemani, karibuni pia kutumia app ya Getsemani kwa ajili ya sadaka hii ya hiari ya mkesha huo wa leo. Zaidi tunawakaribisha wote Jumapili, na vile vile tuwakaribisha wengine. Na kwa wale ambao wamekosa mafundisho ya leo, yatakuwa kwenye Facebook, yataendelea kuwepo kwenye Facebook recording, na vile vile tutayarusha kwenye YouTube kuanzia kesho. Mnakaribishwa kutizama tena mafundisho ya leo. Mungu awabariki. Basi nafikiri ni hayo. Sijui kama kuna matangazo, kiongozi mwingine mwenye matangazo ya ziada. Basi kama hakuna, basi napenda tena kumshukuru mchungaji Daniel Megera kwa utayari wake kutuhudumia.
na vile vile atakuwa nasi Jumapili. Mungu azidi kukubariki mchungaji. Amina, amina. Na vile napenda kuwashukuru wote mliopata kibali Ijumaa leo kuingia katika mafundisho haya, mkesha huu wa mafundisho. Mungu awabariki, karibuni tena Ijumaa ijayo kwenye Bible study na vile vile kwenye ibada ya Jumapili. Karibuni wote. Na viongozi tulioshirikiana katika kurusha mafundisho haya, Mungu awabariki. Basi labda ningempa tena ruhusa mchungaji kuahirisha ibada hii kwa sala. Basi tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uishie, Bwana utoshaye kupewa sifa, heshima na utukufu. Majira na nyakati kama haya, Bwana, tunajisogeza mikononi mwako. Nyakati ambazo Mungu tunakwenda kupumzisha miili yetu. Lakini Mungu tunaomba roho kwako akazidi kusema na roho zetu mfalme, ili akotutafakarishe na kutufundisha kile ambacho umekiachilia katikati mwetu Elishadai. Zaidi Mungu tubariki na utie nguvu hata tunapoamka kwa siku ya kesho na kufanya maandalizi ya ibada. Mungu tuongoze, nitakaosema nao tupate kibali na kuwakaribisha katika nyumba yako kwa ajili ya kutukuza na kuhimili jina lako. Sema nasi kwa lugha nyepesi kupitia njozi, ndoto na maono, sasa na utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nikiomba na kukushukuru, na kila mwenye punzi aseme amina. Amen. Amen. Asanteni sana. Basi tusahau kwamba mafundisho haya yameletwa kwenu moja kwa moja kupitia ibada ya Kiswahili Columbus, na vile vile karibuni mtutembelee kwenye Facebook ukurasa wa ibada ya Kiswahili Columbus, na vile vile tunapatikana video zetu zinapatikana YouTube. Ukisearch ibada ya Kiswahili Columbus utaona video zetu za mafundisho na vile vile ibada zetu. Karibuni tena muda mwingine. Mungu awabariki, tunawatakia usiku mwema kutoka hapa Columbus, Ohio. Mungu awabariki.